Mr. Moja pozi atiena pozi kimisho. Ikiwa ndi tisa nyingine hapa basi tena kabambe zaidi. Tunakuja kulianza picture ito style kama hiyo shasha. Ni picture imeletwa kwako na wana Fox Star Studios. Wana Fox Star Studios. Waruhusika pia kukuandaria kwenye horror cinema. Ikiwa ndi Star Moja tena maridadi zaidi. Ala, kwa ulimwengu tulio kwa sasa basi dugu brother wapenzi watazamaji, kuna kitu moja inasumbua watu sana, wanajulikana ama sio kitu, ni kikosi kimoja kinasumbua watu zaidi kote ulimwenguni, kinajulikana kama vile the terrorist Al-Qaeda, Al-Shabaab, Ar amigos na wengine kama hao. Hizo zote basi ni vikosi zinasumbua watu zaidi. Sasa hapa basi ni upande wa London na Uingereza. Kumbe waruweze kukuingilia hapa basi bila shaka pale kikosi cha Indian Special Forces. Wakiongozwa hapa basi bila shaka pale na Colonel Vernada. Kuna terrorist ambaye amekuwa akisumbua watu sana upande wa India. Terrorism ki businessman. Na wakati alikuwa kwenye shughuli zake hapa basi bila shaka paraza kufanya biashara, yule terrorist alipatikana huko upande wa India. Baada ya kupatikana upande wa India, hapa basi bila shaka para sasa kulingana na sheria za kiulimwengu, serikali ya India ikapigwa simu ikuja kumchukua yule Indian terrorist ili impeleke upande wa India akahukumiwa na mahakama ya India. Basi serikali iliweza kutuma hapa basi bila shaka pale serikali ya India iliweza kutuma Indian Special Forces Commando, ukipenda zaidi hapa basi bila shaka pale ni jamaa kwa jina la Colonel Vernada kuingilia. Hapa ni upande wa London. Kikosi cha MI16, hicho ni kikosi kidedre zaidi upande wa Uingereza. Upande wa British kuna kikosi kidedre zaidi basi kijeshi kinajulikana kama vile MI16 kwa upande wa London, kimeweza kumkamata hapa basi bila shaka mane terrorist. Yule terrorist ambaye hapa basi anajulikana kama vile Amala Omar Zafar amekamatwa hapa, ndio huyu shasha amekamatwa hapo upande wa London. Na kulingana na jera za kule London, ukikamatwa upelekwe jera London unakaa tu unasema heri ukaage huko British. Sasa Omar kukamatwa alikuja akamwambia hapa basi Colonel Nada, manzi hapa London maisha mambo Ulaya, yani mimi ni terrorist, the most wanted terrorist in India, lakini niko hapa London, ingawaje nimekamatwa hapa basi bila shaka pale na MI16, mimi nakula pizza, nimewekwa kwa jumba mzuri zaidi, iko na TV, unaona maisha hapa basi upande wa London ni mzuri zaidi. Lakini nimeambiwa na Colonel Nada hapa ni London, na baada hapa basi bila shaka pale siku kadha wa kadha mimi nakurudishwa upande wa India. Lakini Omar Zafar alikuja akamwambia, sikiza, hapa ni London, hapa sio India, unasikia? Na kwa hivyo kitambo unitoe hapa unipeleke India itakuchukua siku mingi zaidi. Mwanzo saa hii mimi ni mali ya watu wa Uingereza. Sasa wewe nikuja kubonga na mimi uniambie venye unafanya, alafu hapa basi uniwachilie, ama alafu urudi upande wa India. Lakini aliambiwa, sikiza, kuna uhusiano ambao umetengenezwa baina ya serikali ya India na British, kiasi kwamba in the next 72 hours hiyo sheria iko karibu kuwekwa nini sahihi na Prime Minister wa Uingereza, kumaanisha in the next 72 hours nitakuwa na makurudisho upande wa India. Hiyo tu huo mkutaba hapa basi masikizano ya India na British ikiwekwa sahihi, nitakuchukua hapa within 72 hours. Na terrorist mwingine yote wa India mwenye atakamatwa hapa atapelekwa within 72 hours. Yeah. Kwa hivyo tunagojea tu huyo ule mkutaba uweze kuwekwa sahihi. Lakini hapa basi Colonel Nada alijam. Okay. Mwanzo Omar alimwambia, sikiza, hata ukinipeleka India mimi niko na pesa. Pesa ni kusema kitu gani? Alimwambia hata ukinipeleka upande wa India, I will buy my freedom. Lakini kumbe wakati huo huo, Omar Zafar
kumbe aliweza kukomboa kikosi cha Russians retired despite not wakuja wamuokoe wololo yayi Russians retired Spetsnaz walikuingilia shosha. Russians retired Spetsnaz walikuingilia Operation Cockroached Move kumuokoa terrorist kwa jina la Omar Zafal. Ndio hawa shosha. Baada ya amewekwa gerezani, hata Waingereza basi hawakuamini kitendo kiliweza kutendwa ara za nyawaizi. Ni kikosi ambacho kimeweza hapa basi kukombolewa na hawa materrorist, kikosi cha Russians retired Spetsnaz. Kidole katwa. Kwa nini kikatwa? Ili kifungua mlango wa staraka kama hiyo. Operation 3 minutes kumwokoa hapa basi Omar Zafar. Kisha Omar akamwambia namna gani? Kwa akhiri khwaish, uko na sekunde 30. Make a wish. Juu sasa ni kukufa unakufa. Omba maombi yako ya mwisho. Kyunki tumhari maut ka countdown to shuru ho chuka hai. Lakini Colonel Nada alimwambia, sikiza Omar Zafar, umeua watu wengi sana hapa duniani, lakini wacha ni kuambie, I am a soldier. Na wakati ambapo nilivaa hii uniform, wakati nilikula kiapo cha mwisho, wakati nilipiga saruti ya mwisho, ya kwanza nilijua nimesign death contract. Nilijua tu I will come to die wakati nilivalia hii uniform. Kwa hivyo siogopi. Siogopi hata kama kukufa. Mwanzo, I know I'm a soldier, and being a soldier means you can die anytime. Lakini wacha ni kuambie wewe Omar Zafar, angalia haya macho yangu. Uyatazame, ni watazame ndani vizuri zaidi. Zero. Kuna mtu tu atakuja kukuua. Zafar alimpiga risasi. Lakini alimwambia Zafar, sikiza, wewe wakati tu umenipiga risasi, countdown ya kifo chako imeanza kuhesabika. Lakini Omar alichukua simu yenye ambayo hapa basi jamaa wetu Colonel Vera Nanda alikuwa anapigwa hapa basi bila shaka pale na mamake, akaiweka on na akaiangusha. Kumbe venye aliweka on, akampiga risasi nyingine, akaweka kamera on. Unaona? Sikiza mtazamaji, aliweka kamera on, naye jamaa wetu akakaribia hapa basi ile simu, akaweka video transfer, akaitransfer pahali fulani. Alifanya video transfer, kila kitu chenye kinaendelea hapa amefanya video transfer. Kisha maskini Colonel Vera Nada akateketezwa. Makosa. Na kila kitu chenye kinatendeka hapa, wakati anateketezwa maskini Colonel Vera Nada, alirecord na akatransfer ile video. Alichomwa akiwa uhai maskini Colonel Virenda Nada. Aliteketezwa akiwa uhai maskini wa Mungu. Akateketezwa akiwa uhai sara kama hiyo na huyu terrorist kwa jina la Omar Zafar. Na kisha Omar Zafar akaokolewa na kikosi hapa basi cha retired Russian Spetsnaz. Lakini alikuja kaambia watu wake, sikizeni, lazima tuharibu uhusiano mwema baina ya British na India. Na kuna njia moja tu ya kuharibu uhusiano mwema baina ya British na India. Kuna mali, kuna diamond ya India inawekagwa hapa basi bila shaka pale na nani? Na British, inajulikana kama vile koinae. Hii diamond lazima iibiwe ili tuharibu uhusiano mwema baina ya India na British. Ili materrorist wasiwe wanakamatwa hapa, wanapelekwa upande wa India within 72 hours. Ule mkataba baina ya India na British lazima uharibiwe. Na unaweza haribiwa kwa njia moja tu. Ile diamond ya India yenye imewekwa hapa London ikiibiwa. Ikiibiwa, uhusiano mwema unaisha. Kwa hivyo aliweza kusaini pesa mingi zaidi. Fox Star Studios wanakuletea. Akasaini pesa mingi zaidi ile koinae iweze kuibiwa. Bado ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo. Ukipenda hapa basi ni kwenye ruti za ma introduction. Baada ya kusaini pesa mingi zaidi kwa internet, ati mwenye ataweza kuiba ile koinae ataweza kulipwa pesa mingi zaidi hapa basi bila shaka pale na huyu Omar Zafar. Koinae ikaibiwa. Ikiwa upande wa London. Na mtazamaji hapa nataka usikize vizuri zaidi. Wakati wa zamani, viongozi wa India, kuna diamond yenye waliweza hapa basi kudhamini zaidi. Waliweza kuidhamini zaidi, ilikuwa kitu muhimu, ni kitu ya utamaduni ya India. Wakati mapo British ilikuja kukoronize India, ikachukua ile diamond ikaipeleka hapa si upande wa London,
na ile diamond ikaishi kuwekwa upande wa London inajulikana kama vile koinae. Unaona? Baada ya India kupata freedom yao, Maindians wakaishi kusema wapatiwe ile koinae diamond. Mwanzo ilikuwa inaonyesha basi utamaduni wao, lakini British government ikakataa. Ikasema itahifadhi ile diamond vizuri. Lakini sasa ile diamond ambayo inaonyesha utamaduni na ni dalili na ni alama ya Maindians ya kuonesha basi utamaduni wao, ye ile diamond sasa, na ilikuwa imefungiwa na imehifadhiwa kule upande wa London, imeibiwa, ikatangazwa kwa maroninga zote kuwa British imeshindwa kuhifadhi mali muhimu sana ya India. Mali yenyewe inajulikana kama vile koinae diamond. Mwanzo ile koinae diamond imeibiwa. Kwa hivyo kasabakani hata ule mkutaba mwema, unaona, ile agreement ya uhusiano mwema baina ya India na British haitawekwa sahihi mpaka ile diamond ipatikane. Sasa uchunguzi ukaanza mara moja, ni nani ameiba ile diamond? Lakini mimi mtazamaji, mimi nataka kuonesha mwizi wa ile diamond. Ndio huyu shasha. Jina lake original ni Rithya Roshan, jina la sinema Rajvia. Rajvia mwenyewe ndio huyu. Rithya Roshan, jina lake original, jina la sinema Rajvia. Rajvia ndiye huyu. Na huyo ndiye jamaa restaurant kwenye wa sinema, kwenye picha Banga Banga. Uriait Shadr the Honored ni director wa sinema, kutonesha mwanzo kamara wa sinema na mwisho wa ma introduction. Shasha, ebu tuingie upande wa Shamla sasa, India. Tukuje kumpata sasa mrembo, dugu, brother, wapenzi wa watazamaji. Oh. Unasemaga warembo, unakosea. Sasa kuna mrembo na wameisha hapa basi na shosho yake. Lakini Richa kuwa basi ni mrembo, shosho yake amekasirika sana juu huyu msichana amefikisha miaka 28 na bado hajapata bwana. Sasa shosho yake anamwambia hapana bwana, lazima utafute nini? Lazima utafute bwana. तुझे पता है किसी ने कोहिनूर चुरा लिया? प्लीज मेरा दाव दीजिए। हाय जीवन थी ऐसी नौजवान अब कहाँ मिलते? अशोक कुमार, देवानंद, I just want to meet a man like that. Yeah, mimi nimetoka hapa basi kuishi na mtu ambaye atafuti mwanaume. Lazima utafute mwanaume. Aromene yoido. Nataka utafute. Lakini namwambia shosho nitapata mtu tu. Miaka 28 ni kidogo. Akaambua sio kidogo. Hebu chukua tower kwanza. Nao serikali ya India imekasirika. Raia wa India wamekasirika. Wanasema hakuwezi kuwa na mkataba mzuri baina ya British na India kabla ile koinae diamond haijapatikana. Mwanzo serikali ya India imeishi kuomba British iwachilie ile koinae diamond ikuje iwekwe hapa basi bila shaka paro pande wa London. Lakini serikali ya London imeishi kukataa, na sasa ile diamond yenye inasimamia hapa basi utamaduni wa India imeibiwa ikiwa London. Kwa hivyo hakuna mkataba mzuri ambao unaweza endelea. Hakuna uhusiano mzuri ambao unaweza endelea. Chenye kinahitajika ni ile diamond ipatikane na irudishwe hapa basi upande wa nini? Upande wa India. Kwa hivyo kuna uhusiano baina ya British na India ukaharibika. Nero hii yote ni plani yake yule Omar Zafar the terrorist. Unaona? Koinae diamond. Kila story basi ni kila siku ni story kuhusu koinae diamond. British inazaji achilie ibiwe. Tukuja kupata sasa hapa basi moja kati ya magaidi zaidi. Kwanza huyu hapa basi Hamid Gul. Naam kibat. Hamid Gul ndiye huyu. Hamid Gul anafanya kazi na Omar Zafar. Na Hamid Gul ndio waliweza kusign kwa internet. Kwa maana kwetu mwenye ataweza kuiba ile diamond kule upande wa London ataweza kupatiwa pesa mingi zaidi. Sasa imeibiwa. Na kwa hivyo sasa kazi yao hawa akina Hamid Gul, wafanya kazi wake hapa basi brush kaparo Omar Zafar, ni kutafuta mwenye riba, wamulipe, ili ile diamond ipatiwe Omar Zafar. Mwanzo Omar Zafar anajua, akiwa na hiyo diamond, hakuna siku kutakuwa na uhusiano mwema baina ya India na British, yani na Britain. Na wakati hakuna uhusiano mwema baina hizi nchi zote mbili, basi materrorist watakuwa na nafasi mzuri. Mwanzo hata ukifanya ugaidi hapa India utorokea upande wa London,
serikali ya London haiwezi kukurudisha upande wa India. Mwanzo hakuna uhusiano mzuri. Na ndio sababu alifanya alisema nini? Ndio sababu alisema hapa basi iweza kuibiwa ile diamond. Tuchomoke arazi nyewa hizo basi, tuendelea kumpata huyu manze wetu. Huyu naye manze basi anajulikana kama vile Halim, Halim Sahani. Halim Sahani, jina lake original hapa basi ni Katarina Kaif. Katarina Kaif ndio jina lake original. Jina la sinema hapa basi bila shaka pale ni Halim Sahani. Halim basi mwenyewe ndio huyu. Ako na umri wa miaka 28 na hana boyfriend. Jambo na ambalo linamweka machungu sana hapa basi bila shaka. Sorry. Na Halim Sahani anafanya kazi basi kwa banka. Punde si punde, kumbe kwa lile banka kuliweza kuletwa hapa basi bila shaka pale mdozi. Kuliweza kuleta saa mdozi, mdozi. Kumbe huyu mdozi anko yake ndiye mwenye hili banka. Sasa alikuja akapata sana akamuliza, "Ai. Mimi sasa ndiye mdozi?" Sorry sir. Oh, I'm sorry sir. Naam. Mimi ndiye new managing director of this bank. Uko na bwana? Hapana. Uko na boyfriend? Nai. Hapana. Ai bas. Hata mimi niko na mna hiyo hiyo. Sina mtu. Manza kamwambia ni saa basi mimi ni receptionist. Nafanya kazi kwa hii bank nikuwa kama receptionist. Akaambia usijali, naweza kutoa kwa receptionist ni kufanya credit manager. Namna gani? Yes. Na yule ujua niko serious. What? Hii ni credit card yangu. Kaa nayo. Ujua mimi ndiye sonko wa hii bank. Niruwa manza nataka mtu. Manza nataka mtu na ako serious. Manza ako very serious anataka mtu. Sasa wakati wa jioni hapa basi kukakuja kipindi ya Pastor JJ. Kipindi ya Pastor JJ inasema namna gani? Kipindi ya Pastor JJ inasema lazima mtu awe na mtu. He? Kipindi ya Pastor JJ kiendelea kuelezea lazima uwe na true love. Kipindi ya Pastor JJ ikaendelea kuelezea ni vibaya na ni hatia kukua wewe ni mtu na hauna mtu mwingine. Hata ndege zinaendaga wawili wawili, hata dutura jiwa zinakuwa mbili mbili. Hata wakati Nuhu, Noah aliambua hapa basi aokoe wanyama, aliokoa wanyama wawili wawili. Ha? Kwa hivyo ukiwa peke yako ni kumaanisha hapa basi ni kitu mbaya zaidi. Sasa wacha manza kuja kuona hapa basi moja kati wafanyikazi wa lile bank anakuja kuritaya. Ako na miaka 70. Ha, mimi niko 70 ada ya masigo. Bado mimi ni kadem. Ati wewe ni kadem. Uko na miaka 70 unajiita kadem. Nimekosa bwana. Tuna shosho virgin, tuna shosho virgin. Sasa inasemekana ni shosho but bado ni vajo. Hana mtu. Ile jambo likawa basi watu wanamhurumia. Anajiita kadem na miaka ako na miaka 70. Masairi ni pita. Ama kashosh dem. Kashosh dem, kashosho vaj. Kashosho vaj. Nikumaanisha ni mimi ni kashosho kavajo. Sasa watu wanasema ui. Sasa kama ako na miaka 70, nikumaanisha atakufa hakuwa hajaisikia msuri. Hii, we heri kutafuta mtu. Sasa, lile jambo lilimshtua sana hapa basi manze wetu. Nona? Halim Sahani alicheki akaona hapana. Akaenda kwa truelove.com. Akaamua kutafuta mtu. Sasa kwa truelove.com, unaendaga unapata ni kwa internet. Unapata kuna mtu anatafuta dem na wewe unatafuta jamaa. Mnatafutana. Unaona? Sasa yeye hata hakushinda akichagua na hakuangalia sura. Alikuja tu akaona kuna mtu anaitwa Vicky na anatafuta mtu. Juu ya stress ya venye miaka imesonga, akafinya yes, anataka huyo Vicky. Alright, jina lake huyo manzi nishakufahamisha basi ni Katarina Kaifa. Jina la sinema ni Halim. Halim Sahani. Lakini kumbe kulo pandu wa London walichomoa picha, picha ya yule mwizi. Nero mwizi sasa ni yule jamaa kwa jina la Rajvia. Alright. Nao materrorist sasa walikuja kupatana na Rajvia. Rajvia mwenyewe ndio huyu. Agar us bag mein woh hai jo main soch raha hu. Diamond niko nayo reteni pesa. Na huyu ndiye jamaa restarting kwenye horror cinema. Order laya, char buna gos, dosi kebab. Sasa naye mtoto wa kaparo alikuja kuleta chakula. Kaya mimi naitwa mtoto wa kaparo. Baba yangu anaitwa kaparo. Ukipenda sasa mimi ni kaparo junior. We. Akaitwa na kaparo original. Aga
juu ya hiyo meza yako bafu, ngabe, kondoo, kemira. Haya, sawa sawa. Ni parafrani kuna ka hoteli hivi. Jamaa tukafahamishwa $5 million. Tutaweka kwa akaunti yako immediately. Ukitupatia hiyo Kainoe Diamond. Ndio hiyo. Kainoe Diamond yenyewe ndio hiyo. Wow. Ni almasi ya kitaifa wewe, kwa kujaribu kuiguza bila idhini yangu, I think nimeongeza wewe, itakuwa $10 million. $10 million. Sasa kumbe naye mwanzo wetu alifahamisha nyanyake kuwa yeye anaenda kwa trudav.com. Sasa alikuja kuombewa ili apate bwana mzuri. Oh, inakuombea upata upata DJ Afro. Oh, inakutakia DJ Afro. Pia chari tu naweza shikai. Gari. Tumia hiyo gari ya guka yako. Ja. Tumia hiyo gari ya guka yako. No. Na kutakia kila laheri. Upate jamaa mzuri. Ukutane na ticha ya furohe. Nga, nga. Haya, nyanyake akamtakia kila laheri. Sasa naye jamaa wetu Rajivia aliongeza bei. Akaambua wewe, tulisema mwenye taiba hiyo Diamond atapata $5 million. Dada ikomi, 10. Ikomi moihoru. Wakajaribu kutoa mabunduki. Akawambia, I want $10 million. Sio 5, $10 million. Kama mnataka tusikizane, it's $10 million. $20 million. Galat. Kimat ab zero hai. $10 million. Akambu unajua ni Omar Kofor. Omar Zafar unacheza na yeye. Akadaistake kujua. Kama amuna second. 10, basasa hata imekuwa 20. Beos. 20 now. Punde si punde. Aila. Kumbe huu kaparo naye alipatiana chakula nyaifai hapo. Alikuwa anataka kupatia hawa watu hiyo yogurt. Kidogo akawanza. Ololo ya ye. Salala. Sasa ikawa ni kitanzi. Cheki. Wameona kuna Diamond na wanaitaka. Wameona kuna ile Diamond na wanaitaka. Sasa ni kumfuata mwanzo kabisa kabisa, kuna haja na ile Diamond mbaya mbovu mwanzo hapa. Basi Omar Zafar anaitaka, lakini jamaa wetu amekataa kuwauzia. Sasa amedai hata chukua $5 million, anataka $20 million. Wa sasa ikawa hapa basi kuna ugomvi baina yake jamaa wetu Rajvi hapa. Basi bila shaka para na hicho kikosi chake Omar Zakafa, lakini kivika sasa basi ni upande wa mkono. We Rudhifik Roshana Roshana jina lake original abana machizo Rudhifik Roshana mukambio mbio Rothek Roshana. Why? Mbele yake majangili, nyuma yake majangili, pande zote majangili. Ni kuanza sasa, mnafuata nani hivi kiujokopai eh, mnafuata nani? Weka hao kando, wengine ndio hao upande wa rovasha. Cheki ngai majangili, lakini jamaa wetu ninaona mbako upande wa chini. Magaidi na wao vile vile. Ilima sasa hawa ni materrorist. Very, very danger. We, ni mimi natafuta siyo kongedhia. Na ufuge manioro. Na namfuata. Ai, iyo kazi wacha ikaya buda. Akadhani majangiri wameisha. Kufika hapa, wengine ndiyo hawa. Na hapa kuna piku wacha hapo. Salala, hapa kuna piku wacha hapo kidogo. Majangiri ndio hawa. Wewe mtu wa chapati ye, hii chapati ni tamu. Right on time. Majangiri wengine. Ngai. Majangiri wengine wako hapa tayari. Weka huyo kando. Hey, ishapo. Wewe, usimwage chakula. Wacha kumwaga chakula bwana. Hey, sahani ni moto. Ndio bora usimwage chakula. Mandazi choma kuandalia nazo. Na wakati huo huo, naye manzi wetu ndio sasa ameenda kutafuta mtu. Anaenda kutafuta mtu. Wakati anaenda kutafuta mtu kwa trueraf.com, true
lover.com. Jamaa wetu na hai chini ni mbali, nyuma majangili ni wengi. Kuna mia taamini majamaa wa gefishoi. Kwenye ni gefishoi? Wakachomoa bunduki. Wee, kauti kamote hiyo sio kijiti. Kuona bunduki, jamaa wetu aliruka sehemu ambayo ni mbali zaidi. Nobody can ruga but he rugged. Akagonga mabati. Gonga chini mbaya mbovu. Wee, binadamu anaweza ruka hapo na atoke akiwa uhai. Akafika upande wa chini. Wee, rukeni tuendelee. Come on, ruka. Rukeni. Ama muende. Oh, sisi sio wajiga, kwetu kifishoi tunajua ukiruka hapa utakufa. Haya, rudini kifishoi basi. Wakati huo huo kikosi cha wana ISS na Intelligence Security Services ya kuropando wa India iliweza kutuma kuchomoa kikosi front ya kiwanapisi ambacho kitaweza kukabidhia na hapa basi bila shaka pale na ile kesi ya kutafuta ile koinae. Na hapo ndipo waruweza kuchomoa huyu mwanapisi. Mwanapolisi ambaye hapa basi bila shaka pale ataweza kufanya uchunguzi. Uchunguzi kuhusiana hapa basi bila shaka pale na ile diamond. Mwanzo unasikia ile diamond inahitajika mbaya mbovu. Huyu mwanapolisi anajulikana kama vile Zorowa Karwa. Zorowa Karwa hapa basi ni mwanapolisi ambaye ataendelesha ule uchunguzi. Wakati huo huo naye manza alikuingilia kwa Trurav. Trurav.com. Yes ma'am. Ni mimi nilikuwa nimepiga simu, tunakutana na mtu anajulikana kama Vira Viki, sijai muona, sijui sura yake na sijai muona. Akaambia meza yenu imetayarishwa pale. Juu hawa wana true love, wanaunganishaga watu. Wewe ukipiga simu na ule mwingine apige simu, mnapata meza yenu imetayarishwa. Mtajuania hapa, mkiwezana muoane. True love ni kutafia watu hapa basi boyfriend na girlfriend. Vijana. All right. Kwa hivyo akaambia boyfriend yako anaitwa Viki na tunajua vizuri sana ujai muona lakini atakuja. Haya, sasa manzi yako very anxious. Yani yako natamaa sana kuona huyu Viki. Juu hajai muona, itakuwa mara ya kwanza. Haya, akakaa kigojea tu. Watu wote wameshaanza date. Watu wameshaanza date. Cheki maneno. Walolo yaye. Manzi akagoja, akagoja. No, kigwaru, kwa majina ni Muturi. Ila design nyingine, mimi napenda mtu na sina mtu. Kumbe jamaa wetu alikuja akapita raizi kibahati bahati. Kupita raizi, akacheki akaona kali kama manzi, akaona sahani. Akaona harin sahani, na akaona ni manzi moja mrembo zaidi. Udaki ayera mono. Huyo mekua mrembo sana. Kumbe wakati anaona ni mrembo, akamchungulia. Manzi naye hajui Viki anafanana namna gani. Manzi akadhani huyu ni Viki. Kashindo, ai kwa ni Viki hakuji. Manzi anadhani huyu ni Viki. Cheki maneno. Mwazo ndiye tu mtu amekuja hapa na ana mtu na manza ameboeka kukaa peke yake. Sasa manza kadhani huyu ndiye Viki. Cheki maneno. Na hiyo mtu akona kale kama manza ni karembo sana na kana mcheki na kana smile. Manza na smile kaigoza kio. Kwa nini ninachekeshwa? Kwa nini kana nisamaidia hapa na mna gani? Manza akasimama. Manza anadhani huyu ni Viki. Manza akasimama. Jamaa naye aka ai. Hai, niko hapa. Hata mimi niko hapa. Nele ya siya huyu manze, siya huyu wea siya Viki. Ai, kwani mtu anafika huku anaitwa Viki? Dio, Viki. Viki. Sasa jama ito kananganya na naitwa Viki. Tum bohot late ho. Umechelewa sana. Kuchelewa? Kuchelewa? Si dio date unajua ilianza mapema. Ni shughuli. Otherwise, yes, yes, yes. Yes, yes. Yes, yes. Yes, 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 yes. To, tum ye pehle kar chuke ho? Mbona unakaa hivyo? si nakaa tu. Yes, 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 yes. Internet dating. Yeah, kwani ni mshafanya internet dating tena? Viki akaona hapa, ni internet dating na ni Viki. Yeah. Mimi naitwa Viki na tulikuwa unajua sasa. Ndio hiyo yenye sasa unafikiria ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Kwanza hiyo ndio hiyo tu na hakuna nyingine. Kwani kuna gani nyingine? Si ni hiyo tu. Otherwise sema. Many happy for. Unajua pale mimi nilisema tu nafanya kazi kwa bank. Just utisitumia. Si ndio? Unajua sasa ukisema unafanya kazi kwa
bag dio hiyo. Sasa hiyo dio hiyo hiyo. Unajua watu wanafikiria ati baboy zingine mingi. Lakini hiyo dio hiyo hiyo tu. Hiyo yenye unasema na unafikiria. Hiyo dio hiyo. Alafu sasa unaona dio mimi, dio hiyo wewe. Sasa dio hiyo. Yes, yes, yes. Yes, yes. Yes, yes, yes. Yes, yes. Otherwise, unajua, acha nikuambie. Kasa, for example, tuseme mimi Vicky. Wakati ambapo nimekuona tu, hata nimesahau pale niko, nikasahau ni nini hii ilikuwa inaendelea. So hata ukiona kuna vitu zingine yenye sijui, usijiulize ni nini kinaendelea. Ni venye nimekuona nikasahau na kila kitu. Unaona? Sasa unaweza ona hakuna kitu na kubuka, lakini kila kitu nimesahau. Sasa unaona? Otherwise kila kitu ni hiyo hiyo yenye hiyo ndio hiyo, ndio hiyo hiyo tu. Kidogo grass kwenda kuanguka. Sasa ikafanya manza mpenda mara tano. Karibu wine. Hey, na Vicky uko fiti. Waacha polisi wakuja kuoneshwa yule mtu ambaye inasemekana ndiye aliweza kuiba ile diamond coin naye. Ile diamond kwa jina la coin naye yenye iliibiwa hapa basi bila shaka pale upande wa India. Inasemekana ako hapa. Yenye iliibiwa hapa basi upande wa London inasemekana iko hapa na mwizi mwenyewe ndiye huyu. Hey. Ego huko. Ako huku. Huyu mwizi ako area. Sasa ni internet za ISS. Indian Security Services. Wote waweze kukaa chonjo. Wakiongozwa hapa basi bila shaka pale na huyu Azorowa Karwa. Alright. Haya, jamaa wetu aliendelea hamjui huyu manze na si alikuwa amemdate na hajui nini kinaendelea baina yake na huyu manze. Unaona? Naye manze nadhani alikuwa amempatia nini? Manze nadhani ni yeye a Vicky. Unapenda kudance? Ndiyo, napenda kudance lakini sasa hatujafika hapo hapana. Ukitaka kuishi maisha mazuri, dance ikikuja leo, dance saa hiyo hiyo. Juu unaweza ishi na hutawai dance, hutaipata nafasi ya kudance maishani mwako. Kwa hivyo ikukiwa na nafasi ya kudance, una dance. Ndiyo, lakini sasa, najua sasa hatujajuana. Hatujajuana sana, tujue umetoka wapi. For example, mimi nakaga na nyanyangu, mamangu na babangu walikufa juu ya car accident. Sasa mimi nakaga hivyo. Hata mimi ni hivyo hivyo tu. Hakuna kitu ingine. Hivyo, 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 hivyo. Divyo hivyo. So, mambo ni hayo hayo. Hakuna mambo ingine ati itatoka juu. So, na wewe, wewe umetoka wapi? Unakaaga wapi? Unafanyaga nini? Unapenda nini? Unachukia nini? Mimi nakaaga hivyo hivyo tu. Na hakuna mambo ingine. Mambo ni yale yale na story ni hiyo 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 tu. Na shughuli ni hizi hizi tu. Hakuna kitu ingine. Yes, yes. Kuja tu dance. Kai utaniambia story kukuhusu. Mambo ni haya haya. Haya yenye lituleta hapa. Dio haya haya. So usikuwe na wasiwasi. Usikuwe na wasiwasi. Karibu hapa. Sasa mi nataka kwenda msalani. Come on, karibia my dear. Hujua watu nafikiria hati kuna kitu ingine itatoka na huko sijui kuja nini nini. Hakunaga mambo ingine. Uruna yenye likuleta hapa, hata mi ndio linileta hapa. Na mambo ni hayo hayo, na story ni hiyo hiyo. Na stairo ni hiyo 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 tu. Hakuna kitu ingine. He? Mapenzi ni hayo hayo tu. Unaona? Mapenzi ni hayo hayo tu. Kwa hivyo we, sikio kuwa nyumbani. He? Tukipatana leo, tunajienjoy leo, tunaenjoy ni kama hakuna story siku ingine. Kwa hivyo kuna haja kushida ukiuliza maswali ati ulitoka wapi nini nini nini. Habari ni hii hii, story ni hii hii, na mambo ni haya haya. Unaona? Kwa hivyo wewe ujisikie kuwa nyumbani na kila kitu ikuwe ni hii hii. Kai, yani mambo ni hii hii tu. Funga macho ni kuonyesha mapenzi. Haya. Kisha wakaamuka na wakaamua kula mziki kiasi. Cheki naona? Wakaamua kuamka, wakakula mziki kiasi. Kisha kaambia manze fanya hivi, ulikuwa umesema unataka kuenda msalani, wewe enda msalani kidogo. Manze akaenda msalani. Kisha akachukua diamond akakomfuka kwa manze. Wakati manze ameenda msalani, kumbe wakati huo huo majangili walikuingilia. Makusha majangili walikuingilia.
na ni kwa lile club la true love. Hey, na sasa manzi ashapata mtu. Na anaamini huyu ni yule Viki waliongea naye kwa internet. Kisha majangili wanataka ile diamond. Manzi naye amejazika. Amewacha sasa kwa club watu ni mapenzi anasema, "Ah, acha nirudi nikakula wimbo." Wakati huo club inaharibiwa. Jamaa wetu Rajvia ile wale majangili washalala. Elwan wale majangili ambao sasa wanataka ile diamond. Huko Manzi amepata kipenzi chake cha roho, lakini sasa kwa club watu wote wameshahepa huku ni kitanzi. Sasa, sasa sitakula mziki. Mugo, sitakula mziki. Sitajienjoy. Haya. Wengine wanachomona kwa dirisha star kama hiyo. Rajvia shasha. Wololo yaye. Redek Roshman jina rake original. Upande wa nje, wengine na mabunduki. Wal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 a. Tanala. Maskini jamaa wetu Rajvia. Wow. Rajvia Zafar. Pere kwa mbiu mbiu. Rajvia na window na mwana majangiri shasha. Ni yeye wanataka jo ile diamond. Manzi naye anajiongelesha, "Kai mapenzi na kuaga tamu. Wacha turudi tukakula muziki." Kufika nje. Kado maina maya wibo. Kwani watu wameiba hali ya kucheza muziki? Eh? Ah, wacha hivyo. Hebu chukua hiki beti yako. Ni wakati Viki original nafika. Hai, mimi ndiye Viki. Nilikuwa nimecherewa, tulipatana na jam nikafugua na jam. Ati Viki? Viki mugani, kwani kuna Viki wangapi we? Watarishi, wacha Viki, hii yote ni bili yako. Yule Viki mulikuwa na yeye, hakulipa ile wine. Hii yote, alafu ameharibu viti, akavujavuja chupa, sasa hiyo bili yote ni yako. Please madam, we diyo mulikuwa na Viki, lipa hiyo bill. Alafu akakumbuka manager wa bank, alimpatia kadi. Akajua Johana hata ini, akachukua ile kadi akamwambia, "Unaona huyu we, huyu ni babagu, atalipa hiyo bili yote." Ni mdozi sana. Manzi akachomoka. Hawa nao wenye club waanze kutafuta sasa ule manager. Sasa Manzi alichomoka na machungu. Tupatane na yeye saa hii. Aende hata bill hata lipa. Wacha bill. Aniambie ndio Viki kube sio Viki kidogo. Jamaa wetu naye ndio huyo mbio mbio. Aligongwa na gari. Ah, ndio huyo yule Viki. Utaniambia vizuri. Ni mimi. Oh, niwe. He sasa. Rajvia. Mimi naitagwa Rajvia. Rajvia, ndio. Kwa hivyo sasa uko na majina 50. Akamwambia okay. Enyewe mimi sio Viki. Hiyo tu ni uongo yenye nimekudanganya. Lakini kuhusu vinyo ambavyo niliona kuwa mrembo. Kuhusu vinyo ambavyo nimekupenda, hiyo yote ni ukweli. Okay. Guy, umepigwa marisasi? Dunia imeharibika sana. Unakutana na watu wanaanza kupiga marisasi. Unaona venye dunia imeharibika? Ah, kwa hivyo tuseme wewe ni wanogo, wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi, acha niite polisi. Wewe goja, wachana na polisi. Wachana na polisi. Sasa unaita polisi badala ya kuwa maisha yangu. Nimekuambia kila kitu ambacho nimekuambia ni ukweli. Isipokuwa tu venye nilikwambia mimi naitwa Viki, mimi siitwe Viki. Lakini kuhusu kukupenda, hakika nimekupenda yangu yote. Tafadhali, okoa maisha yangu. Oh, wachana na polisi, wachana na daktari, kuja tungoe risasi ambayo iko ndani yangu. Sasa wenye trudav.com walikuja kupatikana hapa. Yaani tuseme sasa unataka kusema hii mtu ilikuwa hapa. Sasa wewe unasema kukua hapa. Walikuja karibu kila kitu, lakini huyu ni anko yao. Huyu ni anko yao ndio anafaa kulipa. Tafadhali tunaomba serikali ifuatilie hii mambo, vitu yetu ilipwe. We, sitata. Mimi sijipenda mtu venye nimekupenda. Nasikia. Na niko na risasi ndani yangu. Nimechomoa marisasi, sana nataka tushone. Yeah. Kazi yako ni kunimulikia. Ufungue macho umulike. Guy, hivi ndivyo boyfriend na girlfriend na kuaga? Hivi ndivyo kunaendaga? Wacha aone kidonda cha risasi. Kambu usijari, hii ni kutoa natoa risasi ndani ya nyama. Unaona? We mulika na ufugue macho. Sasa ati huyu Manzi ndiye anamulikia. Akiona risasi inachomoka kwa mwili, anakosa kuamini. Wololo yaye. Anaona risasi inachomoka, "Okay, ninakumulikia." Oh, unamulika vizuri eh? Kwenye watu unamulikaga kwa amefunga macho. Eh? Bado namulika.
Lakini wache sasa jamaa wetu aonyeshe mwili wake kwa yumanzi. Kisha jamaa yetu akachomoa ile diamond faster faster kwa kipeti cha manzi. Kisha akaweka kwa mfuko wake. Akavua koti ili atengeneze basi ile bandage. Wakati manzi aliona mwili wa ule jamaa, gai akasema wa maso exactly kama zile za DJ Afro. Sasa mpaka alikunywa kamnyweso. Cheki, ana imagine hivyo ndivyo mwili nakae, ana imagine basi makaga liko mara tatu ya hivyo. Walala yaye. Sasa mpaka akaanza kuona kunanyesha mvua ya baridi. Kubwa nino. Akaanza kuona hapa basi kunanyesha mvua ya baridi. Lakini akauliza jambo hili, kwani hii ni nini? Akaambia hiyo ni kamnyweso. Na kamposikiza, kuna watu aina mbili watakuja kukufuata. Sehemu moja itakuwa imechomoka kwa polisi, sehemu ingine ni kikosi fulani cha kimagaidi. Watakubeba, watakuambia mimi ni mtu mbaya, watakuambia hata naweza kukuua. Na kisha hatimaye watakuambia watakuchukua wakupeleke pahali pazuri. Na wakuambia watakubeba wakupeleke pahali pazuri, kuna gari aina mbili wanaweza kuja nazo. Pahali pazuri, eh? Waikuambia pahali pazuri, ujue hao sio watu wa kuaminika. Wanaweza kuja na gari aina mbili. Lakini chini ya kiti kwa hizo magari kunaekagwa bunduki. Hawa watu hawatakuwa watu wazuri, watajifanya polisi lakini sio watu wazuri. Wakikubeba kuna bunduki watakuwa wameka pale kwa gari. Uchukue hiyo bunduki, uwatishe nayo na utoroke. Na mimi nasikia ni kuwa mrevi, usijali. Nitakupeleka mpaka kwenye nyumbani. Lakini ujue, baada ya siku moja mbili tatu, kuna vikosi vitakuja kuzianza kukufuata. Zile vikosi vitakuambia mimi sio mtu mzuri. Watakubeba na magari yenye iko na bunduki. Uchukue hiyo bunduki washtue nayo na utoroke. Sasa alichukua manje na akampeleka kwao. Sasa na yule manager wa bank alikuja kuitwa. We, tunasikia wewe unaitwa mwenye plot, mwenye mali, mwenye pesa, burudosa. Studio. Eh? Huyu alikuwa na kadi ni nani? Waiye. Mimi sio anko yake. Ni venye mwanaume anajiteteaga. Mwanaume anajiteteaga na kakile kakitu ako nako. Sasa mimi nilikuwa na credit card. Tuliaza na kasafe, nikampeka credit card, kumpeka credit card, akaenda nako, tukaendelea hivyo hivyo. Kumbe ni magodi. Oh, kumbe alikuwa. Sasa jamaa kaelezea maza anafanya kazi kwa bank lake, si ati yeye ni anko yake. Ebu tuingie basi upande wake Hamid Gur. Hamid Gur mwenyewe ndio huyo. Na Hamid Gur ndiye alifaa kuchukua ile diamond apeleke hapa basi bila shaka para ule jangiri kwa jina la Omar Zafal. Unaona? Alright. Sasa aliita jamaa wake wa mikono ndiye huyo. Haya. Wololo yaye. Jamaa anaingia kwa swimming pool na manguo. Walala yaye. Ni jamaa wake Hamid Gul. Jamaa wake Hamid Gul. Haya. We. Magutu. Kwani umekula nini? Kubwa ni kuingia kijeshi. Ati kuingia kijeshi. Nego. Unaingia kwa swimming pool kwa na nguo zako zote. Eh? Iko wapi diamond? Enyo kusama ukweli venye kunaenda. Sio kuzuri hivyo venye unafikiria mkubwa. Sio kuzuri. Jamaa alikataa na diamond. Katana diamond. Nelua sasa magaidi ikuwe Mohamed Gul. Hamid Gul anaitajira diamond ili apelekea Omar Zafar. Omar Zafar ndiye jangili mkubwa. Aya, huko basi naye manzari kuja kuamka asubuhi na mapema. Venye alifika hapa ajui. Kumbe jamaa yetu alimleta hapa. Na manzi anakaaga na nyanya yake. Tumhe nahi lagta ki tumhara ye ek din ka matlab hai. Kabhi nahi. Manzi akaanza kumbuka venye waliongea na jamaa wetu. Hakika anakumbuka jamaa wetu. Anasikia penzi limepanda juu mbaya mbovu. Anakumbuka venye walikula mziki. Anakumbuka venye walikula mziki. Wololo yaye anakosa kuamini. Anakumbuka kila kitu chenye waliweza kufanya na jamaa wetu wa Rajvi. Anakosa kuamini. Shosha yake naye alikuja. Yaani kubwa wewe hujuage kujifunga.
Nilikuambia utafute mtu ukajua utaenda utafute na kisha uswagwe baka asubuhi. Na kwambia ulikuja hapa. Sasa wakati wanaombonga na nyanyake, manzo wetu anakumbuka tu story kuhusu jamaa wetu. Kumbuka kila kitu aliweza kufanya. Anakumbuka kila kitu aliweza kufanya. Hebu niambie anaitwa namna gani? Nataka kujua venye anaitwa. Niambie venye anaitwa. Lakini manza kumwambia hapa basi hata yakumbuki jina, lakini nyanyake alienjoy sana, nyanyake alienjoy sana kuona hapa basi manzi amepata mondo. Asante sana. Ala, hello hello. Ala, na baadaye basi manzi wetu aruweza kurudi kwa ofisi. Kama neno baadaye manzi wetu arudi kwa ofisi, kurudi kwa ofisi kwa lile bank ambalo anafanya kazi kwa kama receptionist. Zoro wa Karwa, Zoro wa Karwa akakuingilia. Zoro wa Karwa akona picha ya huyu manzi wetu Harin Sahani wakiwa na jamaa wetu Rajivia. Akona picha, akona evidence kwamba na kuiti manzi walikuwa na huyu jamaa. Na elewa huyu jamaa wetu Rajivia is the most wanted person in India. Loved in India and in London, Uingereza. Amande, unajua hii msichana ndio walikuwa na ile jamaa. Ile jamaa ilikuwa nataka kufieka. Hey, amande. Ile jamaa ilikuwa nataka kufieka ile jamaa tunatafuta. Zoro wa Karwa. Zoro wa Karwa. ISS. Sisi ni polisi. Tunajua story yote. Sasa ni either ukuje twende na wewe ama tukuulize maswali yenye tunafaa kukuuliza hapa mbele ya watu. Sasa manze akaona badala hapa basi kuwe na aibu, wacha kubali kuandamana na hawa majangili, yani na hawa wana polisi. Kwa hivyo alikuja kafahamishwa huyu jamaa ambaye mlikuwa na yeye is a very dangerous person. Ni mtu ambaye ni hatari kubwa. The fact that mlikuwa na yeye, maisha yako already iko hatarini. Ni gaidi. Ebu angalia, kuna diamond aliweka kwa kibeti yako na kisha hatimaye akachomoa. Yote tumechukua kwa picha za CCTV. Huyu jamaa is the most wanted man. Don't listen to that. Most wanted man in London. Police station again. Na tumepita police station, kwani mnanipeleka wapi? Okay. Akaambia tunakupeleka a safe place. Juu hiyo jamaa anaweza kukuua. Oh. Safe place? Mbona unasema safe place? Haya kuna ni safe place tu. Akakumbuka venye aliambiwa na jamaa wetu, hawa watu watajaribu kumpeleka safe place. Na wakisema wanampeleka safe place, ajue sio wana police wa kuaminika. Ajue venye atakuwa maisha yake. Akakumbuka mpaka aliambiwa vizuri zaidi, hawa watu watakuwa wameweka bunduki kwa hili gari. Na akitaka vizuri juu hawa watu hawatakuwa wana police wa kuaminika, ati kwa hiyo bunduki awatishe nayo. Kwa hivyo manzi aliamua kufanya venye aliambiwa na jamaa wetu. Tu mamla saa sadi saa pe jata. Aliambiwa hapa kutakuwa na bunduki. Kwa hivyo alichukua bunduki, pistol. Check maneno. Alichukua pistol. Wolala ya ye. Gari yako! Simamisha hilo gari. I am serious. Nitapiga mtu marasasi. Nilikuwa najua mko na bunduki hapa. Weka gari kando. Akapiga risasi ya kuwashtua. Alam. Anataka wasimamisha lile dinga. Right on time, shasha. Arakwangoro jamaa wetu Rajivia, shasha. Rajivia. Arakwangoria. Mission operation kumwokoa huyo wanze, shasha. Kwa nino. Kwa barabara, shasha. Walalalala. Akarushwa kuwekwa kando. Staro kwa mayo. Hawa wana police wakachomoka. Mbio mbio. Wana ISS wakachomoka. Manza kachukua lile dinga. Cheki. We, chukua dinga umerie. Jamaa ito na wazubaisha staro kama yuro. Manza pata nafasa kuchukua rajinga. Lile dinga. Aya panalo. Ala. Manza faster faster. Alikuwa mesha chanurwa. Alikuwa mesha hapa basi chanuliwa. Na jamaa wetu. Kwa hivyo ni faster faster basi rashaka para kuchukua lile dinga. Na kisha timai basi rashaka para kuchomoka na rosha. Wana police wametokwa na wazimu.
manje na yeye wala la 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 huku barabara na jamaa wetu ndio huyu eh gefene kai mami hagaria yule muisi eh kwani amengoa wapi eroa jamaa wetu aka wanted mpaka TV zote zinasema is the most wanted man wala la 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 check manino yeta manje na yeye mbio mbio we simama niingie atenaje chunga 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 angali kando anaangalia tu pale jamaa wetu alipo shalala why dinga zingine zina rambo mbaya mbovu jamaa wetu rushwa wekwa kando akajishikilia kwa waya moja hapa basi bila shaka pale kwa nyaya moja ya nguvu za umeme why kai yule wandogo we wandogo ukohea orue why kakatika kugongwa na basi vuko pano mwingine ushoro kwa maio wanataka kujua chilia kwa dinga ramanzi bishara shaka par mwenye wende oyo shasha rajavya mwenye wende oyo rajavya alright asanta sana vikosi vya kimagaidi nazo zeko pamoja na jamaa wetu bampa tu bampa na ungeshindwa alikuwa mafuata na wanapolisi sasa majangiri wamekuingilia hapa basi kibao lelelelelelele majangiri wengi zaidi chukua bunduki na kuanza sasha kwenda kazi munawinda nani ala kwanza dinga la kwanza fanyishwa soma sote stara kwa maio we rupuka ala kisha my dear soga soga nichukua hii gari kwa sababu wewe udereva wako unibambi weka manze kando chukua lile dinga sasa jamaa wetu asante sana rajivia maradadi upande kwa ndani na kisha twende kazi shisha majangiri na wao wako na yeye bumper to bumper hawajamuacha never wako na yeye bumper to bumper sasa majangiri wako na yeye bumper to bumper ala la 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 wanamfuata mbaya mbovu wanamfuata mbaya mbovu we salala huku mitaani shasha alikuja kupita hapa basi huku soko mjinga shasha amepita huku soko mjinga na upande wa reverse kuna pikipiki namfuata dinga zingine nazo ndizo hizi huku ni soko mjinga zile dinga ambazo zinamfuata zinafanyishwa masomo sote stara kama hiyo manze hajaiona wazimu manze hajawaiona wazimu kama huyo shasha na bado wanafyatua marasasi na vikosi vya kimajangili anayelewa soko mjinga baya mbovu anajua soko mjinga na kujua vizuri zaidi dinga zinakoma mapikipiki zinawachwa zikimfuata mapikipiki shasha za kimajangili pikipiki za majangili zimewachwa zikimfuata pare kama hapa yalikuja kwa mepita manze anapiga nduru jamaa wetu alikuja akasimama hapa mbele akamwambia manze wacha nikuoneshe venye watu watafanywa ke roli ya mikate roli ya mikate roli ya mikate shalala kai yoni ya mikate alafu sasa itakuja wagogwa na roli ya soda alafu watu wakuja aje kunywa soda na mikate manze alitoka bio waa gani nisaidiani huyu ni wazimu nisaidiani tunakusaidia kitu gani tunakusaidia hao ni wabaya kabisa ni masaitani nego maisho nego masero magano digera baro majuro na dogeri hawa ni wabaya kabisa tulikuwa najifanya unaenda kwao eh sasa utakaa na mimi ama utakaa na wao eh utakaa na mimi ama utakaa na wao nakwambia kaja gaiwa ni mzuri kabisa hata ili kukana hata ukitaka kisi nitaku kisi lakini tafadhali sasa itakaa watu wanataka kulipiga risasi chukua hiyo bunduki gaiwa gaiwa mimi hata wapiga marasasi shikai sasa ukinipatia wewe utachukua nini acha nikuonyeshe SGPMG double C special general purpose machine gun with a semi crabosta what kila kitu yangu inakuwa namna hii vitu kubwa kubwa zenye maso maso unasikia tukua na wewe mambo ni gangari ukae hapa na usitoke sawa eh na nikikwambia kitu unasikia tumesikizana ukae hapa na usifanya nini ukijaribu kutoka mniona venye wale watu wanakufanyia sawa wewe ni mrembo na ninakupenda wacha nikabidhiane na wale watu alafu tuongelee mambo ya mapenzi nishaona shetani duniani lakini hii ni ile diamond mbaya aliwaanza ndio sasa kuna bunduki deadly SGPMGWC SGPMGWC yani special general purpose machine gun with the assembly karibu shia
Wow! Special Genrio Pampats Majingana with the CMIA Kuryo Biusta. Ala! With the same young Kuryo Biusta Shasha. Why? Lakini kufika akapata manzi ya yuko. Na watu wanakuwa ni shetani. Tumeongea naye vizuri sasa tena ametoka. Eh? Ameenda pale safe eh? Oi, Mungu nisaidie nipatane na mtu ninajua. Nisaidie nipatane na mtu kumbe alipatana na yule bank manager. Ukana goku gomena. Kuja hapa shetani. Ulisema mimi ni anko yako. Sasa unajua vyenye ambavyo polisi walifanya. Polisi walikuja kaniambia lazima nilipe kila kitu. Deni mlikula imagine mkale ya nyinyi mnakula mimi nalipa. Eh? Yaani nyinyi wazuri sana mnafanya kazi ya kukula. Mimi nafanya kazi ya kulipa. Akamwambia niko na mtu mwingine mbaya. Ndio huyu. Ndio huyu mwenye nilikuwa nakwambia. Ni aje huyo huyo. Oi. Maza kama pia ni mbaya ananishtua. Wewe ujui huyu huyu ni bank manager. Ki, udara yake hura huli huyo. Huyu ni tagoga. Wewe ni nani? Kwani wacheza na demu yangu? Eh? Bavarai. Nataka nikugoga vibaya sana. Kajamaka. Ki! Unasikiaga hadithi yangu? Wewe hat gudi noe mwetu unakuonea duwanyu nikugogei moja nikuongezea teke uende huko juu ukataliwe hata juu akapigwa risasi ujinga tunaweza kuliwa nipiga risasi eh nimeogopa we kwa gari faster sasa umeniuliza nini kwa gari faster wewe ndio uingie kwa gari unaona mtu anapigwa risasi wazi wewe ndio uingie kwa gari sasa unataka nipigwe risasi ndani ya gari faster wewe karate taekwondo judo uganigoga niende juu nikatariwa juu nirudishwe hapa duniani eh ndio nikuongezea risasi hapana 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 oh guy please okay nikitoka hapa uhesabu moja mpaka 100 na ukiamuka kabla hujafikisha 100 nitarudi nikupiga risasi nyingine ya makagari sawa kwa hivyo make sure umehesabu 1 mpaka 100 okay wacha nihesabu 200 Please, ndio huo umeenda kabisa Paris, sitawahi kuona tena. Please, please, wacha nihesabu 200. Good. Sawa. Aza kuhesabu, na usiamuke kabla haijafika. Kipi apni kusiki peti bang lije. Jifunga mshipi tuende. 2, 3, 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 3
Sasa, sweetheart. Hey, my dear. Unikulize, kati ya shaitani, goma and daimono, who is your sister? None. Okay, tafadhali, niambie, wewe, ndio unageuzaga watu kwa shetani, ama ni husiano gani mkonao na shetani? Hakuna. Tafadhali niambie tuju, mtu kama wewe, unless, pengine tu, lazima kuwe shetani na wewe kuna husiano. Either you are brothers and cousins. Woi, sasa tulitoana na wewe wapi woi? Yani huoni nikuwa mtu mzuri, after nimeokoa maisha yako na mna hiyo yote. Woi, singi ningepatana tu na Viki mwenyewe. So unataka kusema mimi ni wa wanae? Sasa ni maisha gani sasa? Oh, okay. Kama uone mimi nikuwa mzuri, kama uone kama nakusaidia, ni sawa. Wacha kila mtu aende kivyake. Ni sawa, ni sawa. Si unataka kwenda mimi ni mbaya Haya, sawa. Wacha nikuoneshe. Toka, come on. Si mimi ni mbaya, toka. Mimi ni mbaya sana. Cha kwanza nitafuta gari ya kuiba hapa. Haya, kaona gari kingine. Umesikia joki. Wacha nikuambie joki. Tafadhali joki. Tuenda tu. Hata tu tuchukizane. Hawa naenda akaiba funguo. Wamezushiana ni jamaa na demu yake. Jamaa yetu aliiba funguo. Kai, sasa tena umeiba gari ya mtu. Wewe ni mwizi. Mbona umeiba gari ya mtu? Uko na ingine pale ni ya kuiba. Sasa tena umekuja umeiba hii. Sasa hii ni maisha aina gani sasa? Wewe ni mtu aina gani? Please, niambie tu kama shetani ni kazi ni yako. Unataka nini na wewe? Umesema mimi ni mbaya. Nikakuacha kwa gari, nikakwambia uchukue hiyo gari, uende kwenyu, story yangu na wewe imeisha. Mimi nimekuja hapa nimeiba gari. Hii gari sio watu wenyu. Hii gari sio watu wenyu. Nimeiba gari nataka kwenda nayo. Ni nini tunaulizana na wewe? Si wewe uende maisha yako na mimi niende. Hii gari nimeiba sio yenyu. Hii gari nimeiba sio yako.
namna gani? Chukua hiyo gari ya yule mtu mwingine nilikuwa nimeiba, chukua hiyo funguo ya yule manager wako. Chukua hiyo funguo, enda, tumewachana, hatutaionana tena. Sawa, sawa. Basi enda. Wacha niibe gari. Hala? Unalisubua na hii gari, hii gari siyo mama yako bwana. Ha? Hii gari siyo mama yako bwana, siyo mama yako bwana. Ha? Hii gari siyo ya mama yako bwana. Haya. Ai. Manzi kufika hapo akaona hapana, nitaipata mtu mwingine wa nguvu kama huyu wapi? Na alikuwa anateta ati huyu jamaa wetu nikisirani, akarudi akakaa kwa gari, akaingia kwa gari. Okay, hata mimi nimeamini. Hii gari sio ya mamangu manze, iba na upeleke kwenye utapeleka. Sidio, hii gari sio ya mamako bwana. Sio ya mamako bwana. La. Sasa aliingia kwa lile dinga hapa basi manze. Na mimi nilikuwa nateta ati huyu jamaa wetu ni kisirani, lakini manze alijisaidia kwa lile dinga na kisha hatimaye hapa basi wakachomoka pamoja. Lakini anashindwa oyi. Huyo no. Huyu ni nani tuko naye jameni? Nimezunguka tu nikatafuta mtu nikaona ni huyu. Ah, kamwambia hapa basi, ndio kaambia manzi yako na sehemu tofauti tofauti za kujificha. Manzi akaona sehemu fulani na akaimaka kwa simu ya jamaa wetu. Kina kamwambia yako na sehemu nyingine nataka waende basi wajifiche. Manzi ameshtuka. Okay. Lakini Richard na kuwa ameshtuka, huyu ndiye jamaa ambaye wako na yeye. Wale watu wengine wote wazuri, hakuna hata moja ako na yeye, ako na huyu mbaya. Ala! All right. Wakichomoka na wakachomoka na akaambia manzi ukweli. Kama singekuokoa, hawa watu wangekudanganywa na kupeleka pale pazuri na mwishowe wangekuua. Sorry plans to us. Akaambia manzi aminu siamini, hawa watu wangekuua. भूख लगी कुछ खा लेते हाँ वकीलेरा कुछ सफ़ीर वाली पतंग जा अका कुछ जा कोटेल वे इतने पैसा तुनुनु ए चकुरा हाँ मिसी ना एने आई मुतुरफान्या काजी कुआ बैंक सासा जुनफान्या काजी कुआ बैंक राजी मनी बेबे पैसा. Eh? Kwa hivyo sasa kama mimi ni mkulima sahi ningekuwa hapa na jembe na kijiko. Na uma. Na talibo na kifoi. Nafanya kazi kwa banka lakini sina pesa. Wewe nunua chakula. Hada? Jude mtu wewe ndiye mwanaume unajifanya sana nunua chakula. Eh? Najifanya eh? Jana. Najifanya. Unadhani sikukuona kwa venye ulikuwa na bebeleza watu kwa internet wakuchukue? Ndio. Can I take your order, sir? Relax, perfect. Chata ki tumu chumbe. Perfect. Eh? Najifanya mtu mzuri sana hapa. Eh? Through the internet, please take me. Lean bank receptionist. Please meet me. Please. Please marry me. I need a man. Please marry me. Eh? Iyo yote. Umesahau na iyo yote. Sasa umepata mimi unaanza kusema mimi ni mbaya. Usiniseme. We. Tunataka pizza sahani mbili mara moja. Okay, inakuaga ni 600. Sasa badala ya 600 unampiga risasi. Ngoja nikuoneshe venye mimi nakulaga chakula. Napiga huyu mtu risasi. Unajua mimi ni mkora. Napiga huyu mtu risasi ya tumbo anakufa na tunachukua pizza. Gai. Ndakua pizza. Ndio nitafanya. Ah, okay, niko na pesa. Chukua pesa. Wacha kuua watu. Chukua hiyo pesa wote ninunue chakula wote unataka lakini usiue watu. Pizza. Okay, pizza mbili haraka. Na soda. Kwenye maroninga sasa naye yule jamaa alikuja kaita wanahabari ati karibu sana akamata yule mkora. Makutka samia. Mkiona nimepigwa hili sasi. Sio kwa sababu ya kitu wingine. Ni ile kitu inaitagwa coin na ile diamond. Nilipatana na huyo gaidi. Nikarusha mateke za juu za juu za juu. Nikampiga moja mbili tatu. Akaanza kukunia. Wakati alianza kunia juu sababu ya zile mateke. Ni akanipiga risasi ya mguu. Otherwise. Karibu niokoa ile koinae. Mimi ni warrior. Lakini manzari wakati walikaa kwa hoteli aliuliza jamaa, kwa nini unafuatwa namna hiyo? Akaambia manzi, unajua ni kwa nini nafuatwa? Umeshindwa sana hapa basi bila shaka pada mimi ni nani, si ndio? Na unataka kujua hapa basi mimi ni nani eh? Sasa mimi ni yule mwizi mwenye aliiba Kainoe. Wacha manze aone ile Kainoe. Don't tell me it's the Kainoe. Usiniambie ni Kainoe. Akamwambia ndio hiyo. Guy.
प्लीज हमें ये सुनिए जो केस से शुरू होता है जो ही कहीं नहीं Polisi iko hapa. Serikali mzima iko hapa. Kaino ya kaificha. Wamesikia venye manzi alikuwa anaongea. Polisi walikuingilia kwa hapa basi Zoro Wakarwa. Zoro Wakarwa alikuingilia. Akaambia manzi huyu mtu mbali na kuwa aliba hii diamond. Aliweza kuiba ndio. Lakini ile makosa moja hapa basi amefanya katika uwizi ni kuwa anamsaidia Omar Zafar. The most wanted terrorist in the world. Mtu ambaye ni jangili moja hatari, mtu ambaye anaua watu, Omar Zafar. Huu jamaa ameiba hiyo diamond, inaweza kumsaidia. Makosa yenyewe ni makosa kubwa sana tena zaidi. Umeanza kaambia ujue uko na nani. Huyu ni mwizi na ana support terrorist. Na hii diamond nataka kuuzia ma terrorist. Na hao ma terrorist wataharibu uhusiano mwema baina ya India na London. Kwa hivyo uchunge. Hatutaki kufia hapa na hali ya kifo imetangazwa. Okay. Maza kamwambia nilidhani wewe ni mtu wa trist mtu mwingine. You are a wanted man in London, in India. Na sasa tu una support Omar Zafar. Staki story zako. Okay. Siwezi nikataka hata watu wetu wasikie ati nilikuwa na watu kama wewe. Staki. Staki kamwe. Staki story zako hata kidogo. Staki uhusiano wako hata kidogo. Staki anything to do with you. Sitaitaka kukuona tena. Wae, mimi ni gaidi. Nikikupenda, nimekupenda. Hauwezi ukaniwacha. Kuonesha manze bunduki. Wana polisi wote wenye walikuwa hapa basi wakachoma mabunduki. Wae, nataka kuua manze. Lakini kidogo hivi. Aliruka kukamata manze na kisha karuka na yeye. Cheko maneno. Aliruka na manze disaini kama hiyo. Wakajaribu kupiga marasasi. Lakini wapi? Abande mtu kuna kichwa mzuri kweli? Hii mtu kuna kichwa mzuri sana kweli? Huyu mtu kuna kichwa mzuri? Waza ujinga gobro, unaniuliza swali namna gani? Hiyo ni swali ya kuniuliza, eh? Hiyo ni swali unaliuliza? Hii tunaona na basha yako unakuja kuniuliza maswali hapa. Mtungo bebe. Manza alichukua stara kama hiyo. Jamaa wetu wakahepa na yeye. Sasa mpaka manze wako kwa Mary hapa basi awarbebo na dinga kisha timaya kawe kwa Mary na kisha wakatamburuka. Jamu wetu nataka kuwepa na ye kuenda mbali zaidi. Lakini manze akifunga macho anaota ati wako kwa chopa. Anaota wakiwa kwa chopa. Akiambua amuke waende. Yani yale mambo huyu manze ameona kwa maisha yake hakuwahi hata tarajia atawahi yasikia. Yale mambo ameona hakuwahi hata tarajia atawahi yasikia. Lakini hivyo ndivyo hivyo basi. Manza anachukuruwa na kasafirisho kupelekwa mbali zaidi na huyu jamaa wetu. Huyu jamaa abana machizo. Huyu jamaa manze abana machizo. Manza anasafirishwa kupelekwa mbali zaidi sehemu hata yeye basi hajielewi. Hajui ni wapi. Hajui ni wapi anapelekwa. Haelewi ni wapi. Lakini tu hapa basi anajua ako mikononi mwa huyo jamaa wetu. Ala! Wae! Urajavea abana machizo. Alibeba manze stara kama hiyo. Na akachomoka na kampeleka sehemu ambazo hapa basi ni sehemu za mbali sana. Baada basi ya masaa kadha wa kadha ni wakati manze anajisikia. Manze akapata ameandikwa hapa good morning na kuna breakfast. Lakini ile kitu ilimshtua sana ni hadi mavazi amebadilishwa mavazi. Kwa island frani mavazi yake ya, amebadilishwa mavazi yake. Jovo, huku ni wapi?
hapa ni wapi nani? Wewe jamaa anavunja kuni hapa basi aweze kutengeneza lunch. Alikuja mbio. Mimi wazi niiba unipeleke kwenye unafikiria unatauta nipeleka. Eh? Unaniiba unanitoa kwa sasa huku ni wapi sasa? Eh? Huku ni wapi? Hii ni mafichoni yangu. Mimi ni gaidi sasa nikijificha na kujaga huku. Yani umenileta kwa maficho yako? Si ndio? Sasa nikakupeleka wapi kwingine? Alafu sasa nani alinibadilisha nguo? Nibadilisha nguo zote tatu. Kwanza baka waruwaru. Ukatoa waruwaru yangu, ukaniona nikiwa uchi, ukanibadilisha nguo. Eh, sasa ungekaa hivyo kuwa mchafu na nimekuosha. Mbona ulizi nani alikuosha? Nilikuosha vizuri, nikakubadilisha nguo. Kai, ukaniosha, ukatoa baka chupi yangu, ukatoa. Eh, baka siodolia. Baka nikaona venye nyonyo zimekaa standing, niliona kila kitu. Kai, nyonyo zangu kana. Acha nyonyo. Sasa unajua mimi nilikubadilisha kila kitu. Nguo hizi zote ni mimi nimekuvalisha. So wacha kushindwa ukistuka. Yani ukaona kila kitu. Eh. Ukaniona nikiwa uchi. Mm. Uliona nini ingine? Kila kitu. Baka mkonyonyo. Ukaona mkonyonyo yangu. Mm. Ilikuwa inakaaje? Round round. Mkonyonyo. Eh. Na saidongi. Mm. Ilikuwa soft soft hivi. Na enyewe ulikuwa umeinyuma mafuta. Nikabidi nikupake mafuta vizuri kwa masaidongi. Vizuri nikakupaka mafuta vizuri sana. Unaona? Ulikuwa uja brush. Nikakubrush vizuri. Kengine kakatalia kwa ulimi nikachukua ka ulimi kangu nikatoa. Yaani ukaona sehemu nyeti zangu. Si ndio? Kwali. Kama baya baya. Kwali ni nini? Mwaki sikuwa baya. Yaani uliona kila kitu. Nilikuosha na nikakuvarisha nguo zingine. Unaona? Hoje go no me. Kwada wewe. Akachukua simu ya jamaa wetu. Ile manzi hata hajui yako sehemu gani ya ulimwengu. Hajui kwenye aliko. Sasa manzi alikuja kutafuta nafasi apigie nyanyake simu mwanzo. Yeye hajai kuwa kwa mbali na nyanyake muda mrefu namna hiyo. Hivyo alikuja na huku ndani basi akatafuta internet. Na wana habari wamekuja kutafuta nyanyake manzi anamuuliza namna gani. Bugo jeni. Mimi naamini mtu akipata bwana amepata bwana. Hata kama ni bwana ambaye ako na munya gani. Hey, shosh. Shosh. Ndiye haya matoto yangu. Matoto yangu iko salama wasalamini. Washeni kuja kunishubura. Muna nishubura kwa nini? Mimi ni shosho na sitaki kushuburo. Matoto yangu iko pahali mashuri mashuri. Sitaki kushuburo. Mose nishubue. Lakini sasa manza alifanya makosa. Wakati ambapo alipiga simu. Mwanzo wakati manza alipiga simu. Hapa basi wanapolisi kama vile akina Zoro Wakarwa warejua pale ambapo jamaa wetu wamejificha shosha. Makosa. Zoro Wakarwa wameshajua pale ambapo jamaa wetu wameficha. Amejificha. Na kwa hivyo kujua pale jamaa wetu wamejificha, wakaanza safari moja kwa moja kuingia pale jamaa wetu walipo. Lakini manza ameboeka. Jua nashindwa wako wapi? Manza anashindwa sana hapa basi kwani yako wapi? Lakini aliambua usijali, wewe kuja kula msosi. Come on. Manza anaulizwa unasturiwa na nini? Eh? Msosi iko hapa, kila kitu iko chonjo. Lakini nifika pahari. Manza akamtazama jamaa yetu akamuuliza, "Who are you? Wewe ni nani?" Juu vitendo zako, wewe ni gaidi hatara kubwa. Jamaa akamwambia, "I am a thief. A very very dangerous thief. Na mbona moyo wangu unakupenda?" Akaambua, "Mapenzi haichagui mwizi. Mapenzi haichagui ni nani. Mimi ni mwizi hatari. Na niliweza kuiba hiyo diamond kule upande wa London." Mzaka muuliza, "How comes London of all the people, of all the press, kuna SIS, kuna special forces, kuna military, kuna marine, London?" Akaambua, "Ndio, niliingia London pale umeficha hii diamond, nikaiba na nikakuja nayo na nimekuonyesha. Kwa hivyo mimi ni mkora hatari." "Lakini mbona ukai mkora?
Vitendo ni za mokora lakini ukai. Nivenye sujai kugoga vibaya. Inaweza kugoga, unanyamba bom. Ala. Mini wale watu wabaya sana lakini wanakaa kama wazuri. Sikaka wale watu wabaya sana lakini wanakaa kama wazuri. Mini moja wao. So usione atinakaa kama mzuri. Mimi, why? Mimi ni hatari. Yeah? Lakini manza na muuliza. I really wonder who you are. Akika kabisa kabisa na shindwa sana wewe ni nani. Natamani sana kujua. What? Eba kuambia ni mokora. Kwa ni unataka kushida ukiabua damu na gani? Mokora ni mokora. Once a mokora, always a mokora. Me, I am a mokora. Gaidi, hatari sana. Tumhari sari baati. Manze akasema I really wish to know who you are. Natamani sana manze kujua wewe ni nani. Natamani sana kujua wewe ni nani. Yes. Sana. I'll never know. Ah. Wameshafika shasha. Na utashangaa. Mwanzo ni wana police walijua jamaa wetu wako hapa. Lakini this time round ni majangili wamefika. Ai. Akuliza Manza kwani umepiga simu? Manza kamwambia ndio. Nimepigia nyanyangu simu kutumia simu yako. You made a mistake. Kwa nini huku niuliza? Sasa ile mbio jamaa wetu wanapelekwa shasha. Hakuwa hajajitayarisha. Hakuwa tayari jamaa wetu. Hakuwa tayari. Pile kwa mbio mbio. Magaidi wakaogopa, wakaamua kupita route B. Sasa aliamua kukuta Magutu. Magutu na kikosi chake. Chekomanino. Deo Magutu na vuduki. Uyo akamezwa. Gai. Kimanini yoro, oi. Karaja mohu, oyo. Mosioka. Deva mo, we. Musebi tairi kisha Magutu leta buduki na shikago namna hiyo. Magutu alihadwa. Magutu jitate. Yeah. Jitate haraka. Mimi ningependa kuwa makaburu janiua. Uniruhusu kwanza nifanye mazoezi nikode. Sitaki kukufa nikuwa mnono. Wewe sitaki mastori mingi. Ako wapi Omar Zafar? Tabadhali na kuomba. Omar Zafar ako wapi? Uyo sijui. Sijui. Sema fast ako wapi? Zafar. Ako wapi Omar Zafar? Ha? Mimi sijui ako wapi. Na Diamond. Ulikuwa nachukua Diamond upeleke wapi? Akamwambia Diamond nilikuwa nachukua nipeleke Hamid Gur. Mimi sijaipatana na Omar Zafar. Mwenye tu napatanaga na ye ni Hamid Gul. Okay, ako wapi Hamid Gul? Fourthly. Where is Hamid Gul? First, Magutu? Gul. Chagwa Magutu? Ako wapi Hamid Gul? Aka mwambia Hamid Gul, ako pandua bera Prague. Patwa moja Magutu, kisha jama wetu, aka chomoka nyau nyau. Wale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 l
Wakete jamaa wetu waringia baharini basi na manzi na ndio huyo. Majangili wakaamua bado kuendelea kumfuata Shasha. Cheke maneno. Majangili wakaamua kuendelea kumfuata. Walala yaye. Ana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 . Ashalala. Cheke zenye manzi nafuata maskini marasasi nalia kuria. Lakini punda si punda jamaa wetu. Chumuka kujishi. Ruka hadi manzi anashtuka Shasha. Wae. Kwa shambria wale majangri walalala fwanya sima sote jisete kwa majisara kama hiyo kisha ruka na kujisete ndani ya majitena huku wakimwekea manzi orinzi kwa kikisha kuna mtu ambaye atakuja kumpata manzi magutu chunga jamaa wetu sasa ndiye huyu cheki kumwekea manzi ulinzi kisha majangiri wako hapa basi na mamotabot lakini jamaa wetu naruka kuondokea mara sasa kwa ndani ya maji stara kama manzi vile vile hapa barasha kapara ndani ya maji majangiri kumfuata jamaa wetu majangiri wanamfuata jamaa wetu tena pita na huyo lala asanta maridario kisha ruka fiaturia wengine marasasi ruka nyeshia wengine marasasi ala asanta sana kisha manzi jificha ndani ya maji kisha jamaa wetu ruka tumbukia ndani ya maji astaro kwa mahoyo shasta kisha
kuruka na kunyeshea hao ma resansi. Anawaona kando moja bia ada ya mwingine. Ala, moja mwada ya mwingine. Jaribu kumpigia marasansi roki na wapa ruka bengereka kiwa juu, pata uyo. Ruka kiwa juu bengereka, pata uyo. Ala, gai. Magutu alistuka, resansi ameisikia na masikio. Amesikia resansi na masikio. Why? Manze kurupando nono, jomwa witu nae ndia uyo. Ai, Magutu wakawana habana. Mabara itu chomokeni hapa tuende. Chomokeni hapa tuende. Kisha jomwa witu fasta fasta kafaka kwa ufuo wa bahari. Kufika kwa ufuo wa bahari, ni fasta fasta hapa basi barashaka paraka janganyika na watu wengine kuzobaisha majanga rosara kamaya. Una kisha kaanza safari, akaanza safari kuelekea upande wa bere pragio. Ala, asante sana. Arisafini kasafirisha manze hapa basi kuja kujisikia wakati na kuja kuamka. Arijipata basi wako pandu wa bere praga shasha. Wamekuja kutafuta jitu kwa jina la Hamed Guru. Lala, bezi manzanya wendezo hizi. Manza kuja kuenjoy zaidi. Kuona venye hapa basi bresha kaparo pande wabere praga unapolea. Baka kambia jamaa wetu wenyewe. Kutoka tupatane na wewe, maisha angu imegeuka. Ingawaje wewe ni mkora na unatarisha maisha angu, lakini umenitembeza vavarai. Umenitembeza kweli kweli. Mbaka nasikia raha ndani ya roho. Okay. Na sikufichi, I am already in love with you. Alimwambia jamaa wetu live and cash, mimi tayari manze nishakupenda. Oh, tumai basi wari chapa chapa maraundi. Oko pande wa bere pragyo. Jamaa wetu Urajva na manze wetu Arin Sahani. Lakini hatimaye jamaa wetu alikuja kajianda. Ha, manza kashindwa we. Kaji rodo ngani ai? Unaenda wapi vavarai? Oh. Ah, kunaenda mambo fulani ya wanaume. Alafu takuja baadaye. Takuja baadaye. Lakini manza alimwambia kama kuna kitu ambacho uwezi ukafanya ni kwenda uniwache. Kama kuna pari tunaenda, tunaenda pamoja. We, ni wakati wanaume. Ah, kuna. Either tuende pamoja ama nikufuata bila wewe kujua. Okay. Kia haleria wako nye. Jitarisha tuchomoke. Alright. Jamaa yetu basi akajiandaa na kisha kama kuchomoka kwa lile hoteli na kuelekea kwenye shughuli za kumtafuta Hamed Gul. Lakini kufika hara za nyewezi, akaona kwa hapo pande wa Prague Times. Gazeti ya Prague ya Bere hapa basi upande wa Bere Prague imeandikwa they are wanted. Sasa wakati manza alichomoka, feelings za jamaa wetu yani mapenzi ikaenda juu mbaya zaidi. Naona mapenzi kaenda juu sana. Wololo ya ye, mapenzi yakaenda juu sana atina zaidi. Alala ya ye, yani akafini kiwendo kingine, akafiri kimapenzi kingine kimetoka hata hapa basi kimetoka nowhere. Ala, kimapenzi shasha. Na gazeti za huku zimeandikwa watu wako wanted. Kaweka manze stara kama hiyo. Ni kujificha polisi, hata kimanze ajue tayari hapa basi magazeti zote zimewekea wanted. Sasa vani unasikia? Mimi zaini nikapata mtu atoe kitu kubwa anaweza furahia. Lakini manza alimcheki jamaa ito kamwambia, I have never kissed a man before. Nataka unipe busu. Nataka unipe busu. Nasikia tu watu wago wanapewa busu. Nataka basi unikiss. Nisikie venye mtu hapa basi anasikiaga. Ujai kisiwa? Sijai haki ya Mungu kukisiwa. Kweli ujawai kisiwa? Walai bilai. Sijawai. Busiwa na mwanaume. Jamaa kamwambia basi nami nitakupa buso.
Hola kitaifa, kama ni boso marabaisho unataka, nitakupa boso tena boso la kitaifa. Iwapo unahitaji boso, mwah. Sasa tio diyo manza najua. We, kwa ni kisi ulifuzua, ulifuzua kisi kutoka kwa Kiogo, hiyo ni kisi kutoka kwa Kiogo. Basi si unipee kisi. Kambua basi, kuja ni kupee kisi, kisi yake na agofu. Kisha kasosa kisha kisha kasosa manzi alisikia kama amefika binguni. Huku diko heaven. Bado kuna kitu kingine naweza fanya usikie kama uko nini heaven na death. Tunaweza shidaga hivyo. Haya, polisi wakachomoka. Sasa unasikia bande. Mimi kwanza hii kitu ya watu hawatoi kitu kidogo. Hii ndio ile kitu mimi nasikia vibaya sana. Lazima watu wao yanatoa hata kama ni kujificha unakuja unaniletea kitu kidogo huko mbali mbali. Si ati mnavicha mnakaa na mali yote. Lazima polisi na mazira yake inaangaliwa hata kama utaleta kitu kuo umevicha kwa mguu, hata kama utaleta kuo umeweka kwa kiremba, si sitaki kujua unaleta kitu kidogo kidogo tu. Mbora tu kitu kitogo kitogo. Wakati huo huo, sasa hapa basi, walikuja kutafuta Hamid Gul. Hamid Gul, ya minika anakuwa gara zanya wezi. Mwenzo, jama wetu nia yake ni kumpata yule terrorist mkubwa kwa jina na Omar Zafal. Ampati ile diamond. Mwenzo, ile diamond itajika na nani? Na Omar Zafal. Lakini sasa, ili kufika kwa Omar Zafal, lazima upitie Hamid Gul. Naona? Haya, sasa wale kuingilia na manzi. Na hizi ni basement zake Hamid Gul. Na Hamid Gul ndiye tu anaona naga na Omar Zafal. Mwenye alipatia na order ile diamond iweze kuibiwa. Alright. Sawa sawa. Haya, jamaa wetu basi kama nivyo hivyo akakuja akaanza kucheza na hii ni design za kumwattract Hamid Gul. Ingawaje jamaa wetu ni wanted. Na mtu kama vile Hamid Gul anajua vizuri zaidi diamond yenye ilibiwa upande wa London. Diamond yenye ilibiwa upande wa London iko na huyu jamaa Rajvir. Ndiye akona ile diamond. Sasa walikuja kucheza. Jamaa wetu akaekelea do. Wakawin. My idea sitawai kuacha. Haya. Jamaa wetu anacheck venye zina win. Thank you best please. 26. Wekelea kwa 26. Kazunguka pesa zote zikaangukia 26. Manze na enjoy zaidi. Akisuta sasa tuende pari tukae tukule. Apana. Lazima tukule pesa zingine. Kaisi tuwada tuna hizi badara. Tuneza atarisha ziende zote. Sweetheart, please. Okay, tuwekere tena. No more bets. Anataka kwa attract Hamid Gul. Red. Oh yeah. No. No. Zimeenda zote. Okay, sometimes kuna kuwa na kismart. Sometimes ni mkosi. Sasa pesa zote. No, no, nikuwa na kuambia tu tuwekere pesa zingine. Mimi wanda umese juu mula kuwa gana mula gani. Nilikuwa tu nima kuambia isi pesa tuchukua tanda tukazi oje. Sasa unaona zote kuna kwenye. Sasa pesa zote zimeenda. Sasa ina mula gani sasa. Nilikuwa tu nima kuambia vizuri sana. Nika kuambia isi pesa tuchukua tuende. Sasa kari ya tunahenda vi. Sasa ina mula gani yoro. Nino ya tanyo na kwa ya. No go. Tumia. Napiga mdomo aje hapa kama. Kwenda. We, ebu ni mwagiria pobe, nataka ule jamaa nione. Ni mwagiria pobe, rafu utoke ije. Sasa huu ni mwarume wa nagani, leta yako, kwenda, sitai kutaka, nasikutaki, kwenda, bure. Sasa, Hamid Gul, akapata nafasi ya kuona jamaa wetu Rajvir. Na najua Rajvir, ndiye aliweza kuiba nini, ila diamond. Sasa alifuata yule manzi. Cheke. Akafuata manzi mako pando wa inje. Kambia manzi najua ni nyimu kuna diamond. Manza kamwambia sio diamond, inaitwa koinae. Not just a diamond. Hirane. Koinur. Ni koinae.
nikamwambia kama na nyinyi mko na coin eh. Tupatane inja in 15 minutes. Manza akamwambia hapana, 5 minutes. Okay. Upande wa inje 5 minutes. Yeah, Hamid Gura akamwambia sawa sawa. Kama nataka ile hapa basi bila shaka pale coin eh. Tupatane upande wa inje in 5 minutes. Naju Hamid Guru najua ile Diamond inahitajika sana na Omar Zafal. Akamwambia manze ni sawa sawa. In 5 minutes nitakuwa upande wa nje. Alright. Sawa sawa. Hamid Gul. Jamaa tukuchomoka upande wa nje walipatana na manze. Wey. Sasa hapa kumefika ile place inaitagwa dangerous. Kwa hivyo wende upande wa nje. Tutapatana upande wa nje. Manze akamwambia okay, please stay alive. Nimekupenda mapenzi mengine hapa sijaipenda mtu mwingine. Kwa hivyo tafadhali ile kitu tunakuomba. Stay alive. Kaa uhai tafadhali sweetheart. Nimekupenda ingine sijaipenda mtu mwingine. Kwa hivyo tafadhali. Siwezi nikataka ukiumia ama ukidedi. Just stay alive my dear. Baada ya dakika tano basi jamaa wetu akachomoka upande wa nje. Hamid Guru kufika hapa akaona ile Diamond. Eh? Koina eh? Na akaichukua. Haya. Akaichungulia. Kabla hajaicheki zaidi, jamaa wetu akakuingilia. Amen. Koina eh? Ndio hiyo. Where is Omar Zafar? Omar Zafar ako wapi? Ndiye nataka kuuzia hii Diamond. Rinda. Umeshika, umeiguza, umeona ndio hiyo. Ah, kuna. Omar Zafar, mimi tu ndiye naweza deal na yeye. So uleta Diamond. Nikulipe, story ziishe. Kamwambia isiwezi patia mtu mwingine. Omar Zafar. Kama sipatani na Omar Zafar, sipatiani Diamond. Akamnyonga. Omar Zafar ako wapi? Omar Zafar ako wapi? Ako wapi Omar Zafar? Kamuanza sasa. Omar Zafar ako wapi? Ako wapi Omar Zafar? Omar Zafar ako wapi? Ako wapi Omar Zafar? Ikawa sasa ni kitanzi. Ikawa sasa ni kitanzi. Tunga hilo bunduki. Hey! Weka bunduki kando. Nataka Omar Zafar. Omar Zafar ako wapi? Ako wapi? Lakini kidogo hivi akina magutu wakafika. Kapiga hapa basi Hamid Guru marasasi. Wezo maka. Omar Zafar ako wapi? Utawai mpata Omar Zafar. Jamaa wetu waliumwa. Mwanzo Hamid Guru ndiye tuongeza kumpeleka hapa basi bila shaka pare kwake Omar Zafar. Mwanzo hawa magaidi wengine wote mpaka akina magutu hawajui pare ya ripo. Uwajui pare ya ripo. Ah, makusha. Wanenelelelele. Na anamtaka hapa basi anamtaka Omar Zafar. Anamtaka Omar Zafar. Sasa punde si punde. Maze na yeye hapa basi kwa upande wa nje stara kama hiyo aliitwa na wanapolisi. Akina Zoro Wakarwa. Zoro Wakarwa waliweza kumuita manze. Check maneno. Zoro Wakarwa waliweza kumuita manze kwa mpereka mbaka Indian Embassy Praka. Kwa ubarozi wa India shasha. Wow. Wakambia manze skiza. Wewe sai you are the most wanted criminal. Wewe pamoja hapa basi bila shaka pare na huyu jamaa. You are wanted. Umewacha nyanyako namna gani? Wewe ni wanted. Mlionekana mkiongea na magaidi kama vile Hamid Gul. Na Hamid Gul amekufa. Zinda. Yeswe kahan ho? Wo kisi Hamid Gul ke saath. Hamid Gul mar chuka hai. Hamid Gul ameuawa. Na mara ya mwisho mlionekana mkiongea na yeye mpaka iko kwa video camera. Hii ni kumaanisha maisha yako wewe iko hatarini. Mbali na kuwa one of the most wanted people, you are wanted for the death of Hamid Gul. Muko pamoja na Hamid Gul, mukisalimiana hivi na Hamid Gul ni terrorist. Sasa kuna kitu moja tu unaweza fanya. Utusaidie kumkamata huyu Rajivir na make sure tukimkamata ako na hiyo Diamond. Ukifanya hivyo, serikali ya India
na dunia mzima itakuondolea lawama zote. Tukamata huu jamaa na umake sure tukimkamata ako na hiyo diamond. Usipofanya hivyo umepoteza nyanyako. Umepoteza maisha yako. Mwanzo wana police sai wameanza kukuwinda. Chukua hii alam. Ukiona ako na diamond ufinya namna hiyo. Ukifinya namna hiyo polisi watu wamwagike wamkamate. Wewe na wewe maisha yako irudi maisha ya kawaida. Sasa manza nyewe akacheki akaona kuliko aishi maisha namna hiyo. Maisha ya taabu. Kuliko aishi maisha hapa basi. Heri afanya kitendo cha nyama ambao wana polisi. Okay. Lakini upo na mwingine na imagine mapenzi yenye akona hapa basi kwa huyo jamaa wetu Rajvia. Ana imagine busu lenye ruiza kupewa raki taifa. Ana imagine hajiwahi sikia kama amefika binguni. Ilikuwa ni mara ya kwanza basi kwa kupewa busu na ujamaa wetu Rajvi. Na sasa ndivyo hivyo. Haya, alicho na jamaa wetu. Wewe twende kumeharibika. Wakachomoka na wakaishia. Nilo manza kona ile alam. Aliambua hakikisha tu jamaa wetu kona ile diamond. Kisha aita polisi. Polisi wakujwa muwe huyu Rajvi. Wakimuwa Rajvi, waondole manza mastaka yote. Na kisha atimai hapa basi hiyo kesi ifungwe. Muradi tu, manza make sure jamaa kona ile diamond. Wewe, my dear, bona umebadilika namna hiyo? Harim, mimi nashindwa. Maisha yangu inawezaje potezwa na mtu kama wewe? Wewe ni gaidi. Wewe ni muhalifu. Haufikiriagi mambo yangu. Haunijali. Wewe ni gaidi tu ya kawaida. Unawezaje niharibia maisha yangu namna hiyo? Kwa nini uliamua ku maisha yangu iwe namna hiyo? Oh, sasa tuoge mambo ya mapenzi, sasa tunaogea mambo ya maisha yako, eh? Uko shua uko na ila diamond? Si ndio hii diamond. Kai, sasa maisha yangu itaisha namna hii tu. Oh. Now I know. Sihitaji kuambiwa. Diamond ndio hiyo. Na naona uko na alamu ya polisi. Si ndio? Hii ni alamu ya polisi. Mbona hujafinya? Ni juu nakupenda. Unanipenda na ulikubali kuchukua hii alam. Nakupenda manusu manusu. Oh, fanya hivi. Si ulikubali kuchukua alam we. Ndivyo uite wana polisi. Sijui unagoja nini. Waite. Si utafurahi nikikufa. Sasa ujue kila kitu chane nikuambia. Mimi ni mwanaume ambaye nilikuambia ukweli. I love you. Ninakupenda sana. Ninakupenda sana sahani. Na siwezi kusaliti. Lakini juu umeamua kunisaliti. Wacha kusita. Waita wana polisi akafinya alam. Kufinya tu alam stare kama hiyo. Wana polisi walikuwa wanamfuata. Walikuwa wanangojea tu kuhakisha diamond iko area. Waka kuingilia. Wakiongozwa hapa basi na Zoro Wakarwa. Wana polisi mpaka chopa upande wa juu nani. Mpaka chopa ziko upande wa juu stare kama hiyo. Wana polisi wengi zaidi. Sasa moja pili kisha rushwa disen kama hiyo baharini. Malisi sasa ya kikao ngezewa pale baharini steli kama hiyo kumake sure wamemwangamiza, kuhakikisha wamemtambariza. Kisha manza kaulizwe kwa wapi diamond, akaambia Zoro Wakarwa diamond ndiyo hii. Ndiyo hii diamond, eh? Okay, mashtaka yako yote manzi tumekuondolewa. Tumekuondolea. Now you are a free lady. Sasa uko huru kaweza ukaenda. Uko huru na mweza ukaenda. Tumekuchomolea mashtaka yako yote. Mashtaka yako yote tumekuondolea. Now you are free. You can go now. Enyewe manze akaondolewa mashtaka yake yote yenye alikuwa nayo. Kuwa yeye anashirikiana na majingili. Kwa yeye alikuwa hapa basi bila shaka pale na Hamed Gur Kabra, Hamed Gur Rajadedi na mashtaka yale mengine yote. Manzi akaondolewa. Ripoti zikachapishwa kwa magazeti kwa maana kweti Manzi alikuwa innocent. Hoi, matoto yangu. Mame kuja manyumbani. Hoi, mimi mame kumisi. Hoi, mame kumisi sana. Hoi, matoto yangu. Matoto yangu.
Kufika orfika nyumbani ndiyo sikitai. Kupolea walipolea na nyanyake ndiyo sikitai. Lakini mawazo, mawazo juu ya mawazo, mbele ya mawazo. Anashindwa atawai muona tena lini hapa beshi jamaa wetu Rajivia. Aliona baharini kukinyeshewa na kukinyeshewa na kukinyeshewa na kumiminewa marasasi. Arashuhudia jamaa wetu akapigwa marasasi. Sasa mawazo yanamsukuma stara kama hiyo. Richa na kuwa alimsaliti ili aweze kurejesha maisha yake ya kawaida. Richa na kuwa alikubali bado anampenda. Kwa hivyo alichukua ile gari ya nyanyake akaamua kwenda kutafuta pale ambapo jamaa anakuaga. Alielekea mbako pano wa Beran. Na najua pano wa Beran ni sehemu moja aliona kwa simu ya jamaa wetu kuwa ni moja kati ya maficho yake. Kwa hivyo manzare kuingereya shasha. Check maneno. Manzare kuingereya. Akapata mlango uko wazi. Mwanzo kulingana na vyenye ambavyo anajua ule jamaa anajua hata kama anapigwa marasasi. Kukua ati amededi ni kitu ngumu. Dogo akaanguka. Wae. Kuna mwizi. Nini? Nimetumwa huku hii address nileta hii box. Ni. Na ukileta box unakuja kuanguka ama unakuja kuleta box? Wewe na wewe unahadaga baka wageni. Huoni anajua huku, sio watu wengi wanajua huku. Haya, maanza kaingia upande ndani. Amekuja kadai yeye ameleta box. Akapata watu wawili wenye wamekasirika zaidi kwa zao mzee amekasirika na venye anajaribu kuwapea story hakuna mtu anataka story. Tupo mama akamwambia mimi sina ubaya na wewe. Kama wewe ni mgeni kaa kama mgeni. Uramwe saa ineke. Mbona napewa chai? Huyo ni mtu anafaa kukaa hivyo. Hafai kukula anything. Ni? Lakini ripoti na habari kwenye maroninga kila mtu hapa basi station zote zinadai hapa basi brashaka pale Rajivia arpigwa marasasi na akakofia baharini. Ikawa ni ripoti basi kwa maroninga ambazo zinatamba kila pahali na kila mtumishi anapata zile habari kwamba na kwete Rajivia na kosha maneno. Yeah. Rajivia aweza kudidi na Rajivia aweza kupigwa marasasi na amekuwa mwizi mwenye ameweza kusumbua sana serikali ya India na hata Uingereza. Lakini alikuja akauliza huyu mothe, we mothe, hii ni moja kati ya maficho yake Rajivia. Unauliza nani? Lakini mtazamaji ni kuambia basi kinaga ubaga, hii sio maficho ya Rajivia, apana. Hapa ni manyumbani kwa kina Rajivia. Na mwanzo wakati alikuwa anakuja kuchomoka alikuja kuona picha ya Rajivia. Akuna picha Rajivia. Na akuna Rajivia akuwa amevalia uniform ya kijeshi. Unaona? Na mama akamwambia yeye alikuwa hapa basi bila shaka pale na watoto wawili. Huyo alikuwa ni Rajivia ni mwanajeshi lakini siku hizi amegeuka kawa mwizi. Mama akamwambia alikuwa na kijana mwingine ambaye alikufa in the line of duty. Mama anamwambia sasa mimi nilikuwa na vijana wawili tu. Moja alikuwa mwanajeshi akakufa in the line of duty. Mwingine naye alikuwa mwanajeshi akageuka akawa mwizi. Sasa naye ndiye huyo tunasikia amekufa. Dakwete usodage kuwa. Lakini babaka Rajivia alisema hapana. Niko na uhakika huyo kijana wangu hajakufa. Dhamiri zangu na feelings zangu zinaniambia huyo kijana wangu hajakufa. Amewin trophy nyingi zaidi, zawadi nyingi zaidi za kuogelea. Kama rapigwa marasasi akatupwa baharini ataogelea. Yeye ni champion wa kuogelea. Kwa hivyo ataogelea hadi achomoke. Ala, manzi akaanza kuwa na hope mpaka akasmile. Unaona? Manzi alismile sana kama hiyo. Manzi amepata hope. Kwa hivyo akaamua kurudi kwa nyanyake. Manzi wetu sasa aliamua kurudi kwa nyanyake. Lakini kufika raisi akakamatwa na kikosi cha terrorist akatekwa nyara. Makosha. Sasa tena manzi ametekwa nyara na materrorist. Oye. Huyu umbanze wetu Harin Sahani akona tabu. Zaidi kwanza this time round alitekwa nyara. Akaretwa kwenye basement zenyewe zake terrorist kwa jina la Omar Zafar. Nani huyo? Zafar. Omar Zafar name. Omar Zafar mwenyewe ndio huyo.
nataka uniambie koinae iko wapi. Maza kamuambia sinio hiyo koinae uko nayo na umeipata aje na ilichukuliwa na wana polisi? Kyum. Akaambiwa hii ni fake. Askyo. Imevunjika. Hii ni fake. That is shit. That is a koinae yenye nilikuwa na akaambiwa hii ni fake. Koinae haiwezi vunjika. Koinae haiwezi chomeka. Koinae irani. Hakuna chuma ama chochote ambacho kinaweza zikaivunja. Punde si punde Zora wa Karwa. Karwa? Kamwambia ndio. Huyu ni terrorist lakini akona pesa mingi zaidi. Ananilipa mshahara mara 100 yenye serikali inanilipa. That's why nafanya kazi na yeye. Wewe utatuambia pahali ambapo koi naye ilipo. Na hii shindano inaitagwa msema kweli. Utulie ni kudunge ama niingize kwa jicho ni kuharibu macho. Leta mkono. Na sasa manze bila kutaka alidungwa ile shindano. Na sasa hii shindano ukidungwa unaongea ukweli. Hii ni shindano naitagwa msema kweli. Ukidungwa hauwezi ukadanganyana chochote. Kila kitu chenye ambacho utabonga utasema ukweli na ukweli mtupu. Koinae iko wapi? Koinae iliwekwa wapi wakati iliibiwa na huyu Rajivia? Rajivia amekufa. Wewe tu ndio unaweza tuambia pale ambapo hii koinae ilipo. Lakini mazeri wabia gai, mi imagine nimewaangalia hivi nikawahurumia. Mnajua ni kwa nini? Eh. Tuambia pale koinae ilipo. Koinae enyewe sijui pale iliko. Lakini pale mnakosea. Pale mmekosea kabisa kabisa. Rajivia hajakufa. Rajivia hajakufa. Na ni kweli mtazamaji. Rajivia hajadedi. Na ndiye huyo shusha. Ari time wamteke nyara manzi ili wampeleke pahari. Na pahari ambapo atampeleka manzi anajua vizuri zaidi ndipo atampata yule Omar Zafar. Kwani anataka nini na Omar Zafar? Alright. Basement zake Omar Zafar Sasha. Jama wetu Rezeto Roshana. Roshana Rezeto Roshana ukipenda jina la sinema Rajva amesha kukuingiria Sasha. Mutuko. We sisi ya chao. We sisi unachungulia nini yani? Kioko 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 mudho kwa inda kisha vunjwa kumalizwa. Vunjwa kumalizwa. Hawa manza nawaambia ukweli mwanzo. Kila kitu chenye najua basi lazima elezee mbele ile shindano hapa basi ni msema ukweli. Ai. Lakini upande mwingine jamaa wetu amesha kongoro ya Shasha. Jamaa wetu amesha kuingilia na this time around hataki mchezo. Anataka Omar Zafar. Anamtaka Omar Zafar. Katega makombora nyingi zaidi. Lakini ungeshindwa. Kama hii diamond ni fake. Jamaa wetu anataka nini na Omar Zafar? Anataka nini kutoka kwa Omar Zafar? Kisha kika kurti kando. Unaona moto. Aya. Abana chizo na Rajivia Shasha. Anawaandaria kuandaria huku tega makombora nyingi zaidi. Time bomb. Zenye hapa basi ni za 2 minutes. Kamata huyo, nyonga huyo, mariza huyo. Santa. Waka. Bunduki kando. Hii naitagwa SKSM. Silent killing, silent moving. Hakuna kuenyeshea marasasi. Right on time. Hadi upande wa ndani kwenye basement zake Omar Zafar Shasha. Santa sma pozi asante zaidi. Semeni sasa. Semeni Shasha. Omar Zafar. Hello sweetheart. Nilikuwa najua tu utakuja. Weka bunduki chini mara moja ama tumuwe. Okay. Akaweka bunduki chini. Makofi, makofi, makofi. Kujmi ni sakta. Mutu wabaya unaweza enda upadu wa London. Uibe koinae. Lazima wewe kweli ndio mtu wabaya unaweza kuja hata uweze kunipata. Akamwambia koinae singepatia mtu mwingine. Nilikuwa na haja na wewe. Iko wapi? Iko wapi koinae? Utaniambia pahali koinae ilipo. Hiyo kitu niko na haja sana nacho. Lazima niharibu uhusiano wa London na India. Iko wapi? Koinae iko wapi? Hiyo tu ndiye naweza nisaidia kuharibu uhusiano wa India. Kuja kipande hiki. Koinae iko wapi? Ah, maskini jamaa wetu, maskini sikumwa matakataki.
Sa. Wa, kuja kibande hii. Na ananyongwa na minyororo. Koinae iko wapi? You know Dennis Afrae. Iko wapi koinae? Not. Lazima utaniambia pari. Koinae. Ilipo. Kenye nataka ni ukweli. Koinae iko wapi? Enough. Oh, unataka ni kuambia pari koinae ilipo? Basi, nitakuambia. Iko wapi? Koinae. Iko London. Pahali ambapo ilikuwaga. Hakuna koina iliibiwa. Na mimi sio mwizi. I am Indian Special Forces working with London MI-16. That's who I am. This is an international connection operation. Wakati ulisema unataka koina iibiwe, mimi na kikosi cha London MI-16 na Indian Special Forces tukaorganize, isemekana nimeiba ile diamond. Diamond iko pale pale na hakuna mtu anaweza kaingoa. Yeah. Hiyo diamond iko upande wa London. Lakini tulidanganyana. Tulidanganyana imeibiwa. Ili niweze kukupata. Rasmi. Okay. Ukinipata ufanya nini? Kwa nini wewe? Why you? Kuna. Kwa nini wewe udanganyana umeiba ile diamond? Eh? Juu sasa utakufa. Now you will die. Lakini nilimwambia Omar Zafar, akamwambia kama unataka ni kwa nini, kujua ni kwa nini, nataka ukumbuke Colonel Viren Nada. Alikuambia vizuri zaidi. Wakati umevaa uniform ya jeshi, umesigned death contract. Na akakwambia wakati utampiga marasasi, utakuwa umeanza kuhesabu siku zako za kukufa. Colonel Viren Nada was my brother. Uliuwa brothangu. Yalisa yata marasikisa. Uskamba hayone. Huyo alikuwa dugu yangu. Na sikuwa na haja na kitu ingine. Nilikuwa na haja, hata nilikubari MI mission. Kutoka kwa Indian Special Forces. Ili nikutafute ni revenge kifo cha brothangu. Wakati tulimuwa, hapo nipo kifo chako, ulisign. Basement zake no. Zikaanza kulipuka. 8 umebakisha sekunde 8 ukufe. 7 umebakisha sekunde 7 ukufe. We mama si mwana uko nje muangalia ni nini. Makombora zimeanza kulipuka. Basement zake zinaripuliwa. 6 5 Kila nini? Oko na kubarza. 4 umebakisha sekunde 4 ukufe. 3 kukaendelea kulipuka. 2 1 Hakukuwa na kombora huku ndani. Sasa Omar Zafara kaanza kucheka juu imesemekana 1 na hapa kujaripuka. Kuna kujaripuka akacheka. Kucheka akaambia namna gani? Bang bang. Bang bang. Kwenda, kwenda shasha. Akaanza wenye walikuwa kurupa nonono shasha. Mimi sio mwizi. Mimi ni Indian Special Forces Operation Mission kumpata terrorist. Terrorist ni nani? Omar Zafar. Makosa makubwa? Kuwa brothangu. Twende shasha. Omar Zafar, it's about time you die, man. Santa. Maza na ya ridungwa shindana kusama ukweli. Kai mimi yake kusama ukweli na kutaka. Unalitaka sangapi wena wewe? Eh? Unalitaka sangapi? Najua unaongea ukweli. Iyo shindano haita kuwa na kusama tu ukweli. Kwa hivyo kwanzia sauta niambia tu kila, kila kitu eje ni ukweli. Anamwangukia. Wa pigo marasasi. Shindano ni msema ukweli. Mimi yake nakutaka venye ulivyo. Lakini nilikuwa nimeshtuka sana venye nilikuwa nimesikia umekufa na kupenda. Hata mimi najua unanipenda. Lakini lazima ujue hapa kumejaa magaidi. Kai, imagine walikuwa nasema ati umekufa. Mimi nilikuwa najua hujakufa. Aki. Sasa wewe hizi hadithi mingi. Na hapa kumejaa magaidi. Haki nakutaka. Nakupenda. Nakuwe. Wewe. Ruka piga jangiri marisa jangiri kuja kwangu kia manze. Haka ondo wa manze. Kai ni peka wa hebe sai. Wacha ujiga. So uoni venya kumagaidu wameja hapa. Ishi nano kumio kidungwa huo kwa pagi. Na unesemaga ukweli. Oh. Wacha mabo migi. Na hapa kumeja mama magaidi. Ile de. Huyu siyo mwizi. Hi. Kai. Nini kona maso na munae minataka. Unataka? Kai mimi nataka. Nuguti gori. Mimi nataka, mimi nataka. We, siyo hapa, siyo saa hii. Niki. Namni gani, wewe? Namni gani? Kwa
hapa, mimi sitaki kugoja, mimi nataka sawi, hapa hapa, ebu kuja, mimi sitaki kugoja ati kesho, mimi nataka hapa. We, hapa. Uchi. Mimi unataka hapa, kama unipele ya hapa, mimi nitapiga nduru. Kidogo hivi, ra! Jamaa itoka kuingira na pikipiki. Iluwako kwenye basement za magaidi na hataki kuona hata kidogo huyu Omar Zafar akiepa. Omar Zafar na endeo sasa ameagiza ndege lake kuingirie apelekwe Mombasa, Kenya. Wololo yaye, Omar Zafar ameagiza ndege liliwete kuretwa, ndege liweze kuretwa mara moja apelekwe hadi upande wa Mombasa, Kenya, shasha. Cheki manino. Walalalalala, cheki marenje manzea. Omar Zafar, lakini jamaa wetu na yeye ni nani? Anataka revenge ya bradhake. Coronel Verenada. Ndiyo sababu alikubali hii mission. Watu wakadhani yeye ni mwizi. But he is working for MI-16 and Indian Special Forces. Why? Ala, mbio mbio shasha. Mi nataka, basi wacha niguze. Wacha ujinga, wewe uone tunafuata magaidi. Mimi sitaki kujua, mimi nataka. Upande wa nyuma, wanashambuliwa. Unataka kuja ndiyo hiyo, chukua basi. Unataka tu kuguza na mkono, ingiza mkono uguze. Mimi nataka niguze. Haya, ingiza mkono uguze. Akafungua jacket, akaingiza mkono, akaguza. Sana sikia mzuri. Wachana hiyo basi, sasa leta bunduki, toa bunduki sasa. Wachana hiyo vitu ya nyama, toa bunduki kitugumu. Kitugumu. Ah, oh, bas, twende shasha. Cheki master hero. Shamburia star kama hiyo huku akisikiaga vizuri. Check maneno. Tinga nazo za magaidi rombono storo kama hiyo. Bado jamaa wetu anafuata hapa basi, anamfuata yule jangaidi mkubwa terrorist kwa jina la Omar Zafar. Omar Zafar afuatwe shasha. Jamaa wetu huweza kitaka kumwachilia Omar Zafar. Mwanzo is a very dangerous terrorist. Mbio mbio shasha. Mbio mbio. Check maneno. Omar Zafar afuatwe kufuatwa shasha. Ayayayayaya. Uku barobaroni. Jingiri na jaribu kuhepa, wasikia sasa ameshaagiza mpaka ndege ra kumpeleka Mombasa, Kenya. Jamaa wetu naye ndio santa sana. Lakini kidogo hivi mbele yake, goje mwamba ya mpiki piki kapigo mara sasa. Ashalala. Wa. Gai. Ni kubaya. Ayayaya. Jamaa wetu akawekelewa chuma. Na manza akachukuliwa. Nisikiva jasa shohe mara. Ukaua Hamid Guru. Hamid Guru kijanli. Ukaua watu wengine wengi zaidi. Akaambua simuwe. Niko na haja na hiyo diamond. Jamaa wetu akaambua sasa, uende unilete koinae ama huyu manzi akufe. Mambo ni mawili. Ndege la kunipeleka Mombasa, Kenya, romafika. Wewe na wewe utanitafuta. Ukipata hiyo diamond kwa jina la koinae, ukujia huyu manzi. Na nimeenda. Woi. Sasa jamaa wetu watafanya nini? Wow. Wakaambu watu wamemgoni ya kabisa. Mwanzo mdoze nataka kuhepa. Mdoze nataka kuhepa. Jamaa wetu wekiluwa machuma. Walalalala. Anagungwa. Na chuma kwa mbavu. Aliona habana. Haa, siwa nyameambua nipiga kidogo. Awa na nipiga kabisa. Kuweza kuchungulia manze kumuona, akajam. Leta chuma. Unaligonga kama mimi ni maharagwe. Unalitandika na chuma kama mimi ni maharagwe. Chukua pistu. Fasta. Wakati wa kupoteza sina. Na wapatia. Koina ni toe wapi? Koina ina wapatia ni toe wapi? Na sina wakati wa kupoteza babarai. Wakati wa kupoteza sina nani? Pata chuma. Kima ete ingine. Osa. Ole, wacha kulionea namna hiyo. Umechanganya makamasi na damu. Ndivyo nataka. Hiyo ni tosha. Oi. Kuwa menisumbua sana na hii nyororo yako. Kondo. Kisha, tuende. Hamza kebe rakenya atama kandaraja. Anaenda bio kuliko pikipiki. Cheki. Wa, sadala. Anataka manzi wake. Sasa ametoko na wazimu. Wacha sasa kutaka revenge. Anataka manzi wake. Sasa, akaona kampani la magari limeleta tu racing car.
Haka diko kamupia, kana toka pesa mingi sana, kana toka pesa mingi sana, kana galimu pesa mingi zaidi, dung. Uyu kwa na kucheki, woi kameda, woi hasara kama hili patikana lini. Chukua kala kadinda shasha. Anemtaka Omar Zafar, yuwa mtaka Omar Zafar shasha. Mbio, manza limuona kajiwa basi, uyu ndiye mwanaume. Na sasa manze ashajua huyu jamaa sio mwizi. He's an Indian Special Forces in a mission. Why? Huyu jamaa ni Indian Special Forces nako in a mission. Tumia! What? Ginyera. Shut up. Nyamaza kabisa. Manze akahandwa. Wala na yeye sasa jamaa wetu. Na hii ni reska. Hii ni reska. Inachomoka mbio mbio manze. Inachomoka mbio mbio ile reska. Wala na. Na pita zile goro zingine na haraka mahapa basi nikana kwamba basi zimesimama. Inazipita zile magoro zingine. Nilikana kwamba basi ni kama zimesimama. Hataki kujua kama matazi nasema apite wala asipite. Lakini Omar Zafar lazima kamatwe. Omar Zafar lazima kamatwe. Doesn't matter. Jamaa wetu yani Dangamanya. Anamtaka Omar Zafar. Anamtaka Omar Zafar. Mbio. Manza mishafungwa star kama hiyo. Omar Zafar hapa basi bila shaka para kujiseti nani ya ndege ya hipi. Taka kujiseti nani ya ndege ya hipi. Jamaa wetu na yeye ndani. Faster Rajavia. Rajavia faster. Kisha tafuta kamba. Akaji fungilia kwa ile ndege. Na unaona ni ndege ambayo ni media ni Degmel. Hii ni ndege ambayo bado ni iko na umeri ndani yake. Yani ndege kama hizi zinaitagwa Degmel. Ni ndege na ni meri. Kwa hivyo ni Degmel. Alright. Kisha sasa jamaa wetu hapa basi bila shaka pale yako na ile ndege bampa tu bampa. Majangili wakanotisa. Majangini wakagundua kuwa jamaa wetu akukuru panwar vash. Mwanzo arpiga moja kati ya zile engine marasasi. Majangini wakaanza kushambulia shasha. Ayayayaya. Maskini jamaa wetu anashambuliwa. Piga huyo risasi. Kumaliza. Asante sana. Twende bado. Ndege kupiga marasasi. Kushambulia lile ndege kupiga marasasi. Ae, kuna litapaju angani akapiga engine marasasi. Asante. Rubani akasema, wee, hiji ni moja imekufa. Wee, agalia nini? Manza kucheki, akaona hapa basi jamaa wetu Rajivia. Injini kapigwa marasasi kibisho. Manza kajua basi, mambo sasa ni bambama. Lose control, manza kachukua buruki na ye. Saka uyo kando, piga marasasi, maliza moja. Haribu kila kitu kuro pando nani. Wanenenene, na huyu ndiye, manza najua, gaidi najua huyu ndiye bargaining power yake. What of puss? Well, ndege likawaka moto kuro pando wandani shasha. Ndege limewaka moto. Usifanya ni nyamba vibaya sana huku. Nyamba. Mbele yake Rajvia. You killed my brother. Makosa kubwa sana yenye umeweza kufanya Omar Zafar. Ulimaliza bradangu. Gaike nini? Denorme wa mwaki. Ati nini? Unasema kitu gani? Kai, jamaa wetu na machungu. Ukaua bradangu. Omar. Nywele ulipeleka wapi? Nywele nilienda nazo kwa banki nikakopa pesa. Ukakopa pesa na nywele zako. Omar Zafar. Ukaua bradangu. Hapa naonea kichwa. Kichwa unaona haina manywele bwana. Kichwa yangu haina manywele. Wacha kuionea. Na ndege linawaka moto. Omar Zafar. Omar Zafar. Ukaua bradangu. That was one. Very big. Mistake shasha. Wakati ulimarizama ukaua bradangu. You made a one. Very big. Mistake. Ukamchoma. Wakati ulimchoma, hiyo video alinitumia. Naona? Hiyo video ya venye uliweza kumteketeza alinitumia. Na poni di hapa lazima nitakumaliza. Kamrusha Omar Zafar kwa moto stara kama hiyo. Kisha speed sasa kuja kumchoma manzo wetu. Fast chukua kadhanoa. Speed kashoka yani. Speed katapingu. Katapingu.
Shika tapingu jamaa wetu. Harakisha manze. Akamcheke manze na venya kuna mapenzi yake. Akakata pingu na wantacha. Twende sasa. Manze chomoka upande wa nje. Chomoka upande wa nje. Lakini jengile lichomoka na bunduki kuchomoka ndani ya moto. Akapiga jamaa wetu risasi moja ya mkono. Jamaa wetu akatikia kona manze tapigwa risasi. Akamrusha upande wa nje akaongeza wa risasi nyingine. Cheki. Lakini sasa hapo alitokuwa na wazimu. Marasasi yameisha kwa bunduki. Akachukua shoka. Omar Zafara katwa moja pigwa shoka katikati mwa mwili wake stano kama hiyo katikati mwa shingo kwanza kisha karushwa kwa moto na kufahamishwa that is for Colonel Virenada my brother that you killed and for so many other people that you have killed kwa wale watu wote ambao umeweza kuua na kwa kumuua hapa basi Colonel Virenada na kwa uterrorist wote ambao umeweza kufanya you die kisha lile ndege kalipuka jamaa wetu akarushwa na moto kuropando wa chini staro kama hiyo Omar Zafar ni kuisha maneno jamaa wetu na pressure moto kamtupa bahari ni staro kama hiyo yeyai sasa haweza kujisaidia maskini wa Mungu yeyai lakini kwani kufika chini asanta wa modo ni omake kekenge na kerende na maana wa mtu ni mmoja manzi manzi aruweza kurusha mkono staro moja maridadi yani Haren Sahani arusha mkono staro kama hiyo manzi wetu hapa basi Haren Sahani akamchukua jamaa wetu na akakuwa maisha yake staro kama hiyo hatimaye Rajivia Zafar aruweza kujipata kwenye maofisi za hii hapa basi interconnection operation baina hapa basi ya Indian Special Forces na British MI-16 waruweza kubonga na akambua manzi ni kidore Soja mission accomplished. Asante sana. Na ilo wacha ni kufahamisha mtazamaji. Hakuna kitu inakuwaga mzuri kama kuwa soja. Usikio umeambiwa na mdozi wake. Soja mission accomplished. Hakuna kitu inakuwaga smart kama hiyo. Sasa jamaa wetu walifahamishwa hapa basi na mdozi wake kwamba na kweti. Soja mission is accomplished. Lakini akafahamishwa. Although mission is accomplished. Lakini kuna kitu moja tumekuondolea. Huyu manzi kwa jina la Harim Sahani tumemuondoa kwa maisha yako. Kwa sababu kwenye hii operation angefanya ufail. Juu ulishughulika sana na yeye kuliko mission. Na as a soldier you know, mission is the king. Ulipoteza wakati mwingi sana kwa sababu ya huyu manzi. Ni venye hatukutaka kuingilia. Na kwa hivyo kuanzia leo hii tumemuondoa kwa maisha yako kabisa. Kabisa hamtawaionana. Ndivyo uweze kuendelea kufanya kazi kama soja. Uko hapo hospitalini, uko chini ya ulinzi mkali wa MI-16. Na wewe na huyo manze uhusiano tumekata. Remember you are a soldier and once a soldier always a soldier. Sasa kume jamaa yetu basi akaletewa na nasi dawa fulani akakunywa. Ai. Ina no kafe no kweli. Huh? Ai. Kale gani? Kucheki yule nas. Kumbe ni manzi wetu Harin Sahani. Harin Sahani na yeye ameapa. Siwezi nikangangana kutafuta bwana stara kama hiyo. Alafu wakati nimepata soja, mkuja kuniambia ati sitawahi muona tena. Niva. Kumbe mchukua jamaa wetu kwa mejifanya daktari stara kama hiyo. Manze sasa. Aradai adhurita. Ya, muamuone nako. Mtu kama huyu nitakuja kutua wapi mwingine kama huyo? Akamweka ndani ya dinga stara kama hiyo. Pita na geti wana MI-16 stara kama hiyo. Akamwepesha jamaa wetu kwa kidai. Siwezi nikakubali kunyang'anywa wewe. Siwezi nikakubali kunyang'anywa wewe. You are mine matonahia. Wewe ni wangu until death to us apart. Wewe ni wangu milele daima. Na sitakubali hata kama ni wana MI-16 ama Indian Special Forces waweza kukuweka mbali na mimi manzi. Kujo manzi alipigania kipenzi chake cha roho basi stara kama hiyo huyo manzi wetu Harem Sahani. Kisha akachukua jamaa wetu moja kwa moja hadi kwao manyumbani. Mpaka manzi jamaa wetu alichekea kwa kweli. Enyewe this is a crazy girl hakika. Na kwani umenibadilisha manguo? Si ndio? Nilikucheji kila kitu. Venye ulinicheji kila siku hata mimi nimekucheji kila kitu. Na tafadhali ufuage tumelila. Ako kamulila, yani ako kadawe ya kako kalikuwa na kauchafu kengine gekule. Ha, ni kazi, hii ni mambo ya wanaume. Wanaume ni kunuka jasho. Ha? Akamwambia wanaume ni kunuka jasho. Asante sana. Lakini manza akamwambia, nilisikia hiyo story yote na nikajua kila kitu, but nikaapa
sitawahi kubali kukaa mbali na wewe. Na unajua nimekuleta wapi? Nimekuleta nyumbani. Juu one time one day uliniambia kama kuna kitu waga unatamani ni kumaliza mission na kurudi kwenye nyumbani. Ala, Aish, na ilo hapa nyumbani hapa basi bresha kapare mbaka babake jamaa wetu alikuwa ameamini huyu jamaa wetu amekufa. Yaani alikuwa anaambiwa jamaa wetu amekufa. Mamake alikuwa anafahamishwa tu jamaa wetu amekufa. But he is alive. Ni jamaa wetu hakuwa mwizi. He was in a mission signed by British and India. Ndio sababu una British na India wakadanganyana ati ile hapa basi bila shaka pare coin imeibiwa. Mwanzo walijua kidanganyana stare kama hiyo, mwenye ameiba atapata nafasi ya kupatana na nani? Na Omar Zafar. Lakini hakuna coin ilikuwa imeibiwa, hapana. Hiyo ilikuwa hapa basi ni operation secret, ni siri baina ya nchi zote mbili hapa basi bila shaka pare India na London. Kwa hivyo kumaanisha huku jamaa wetu akirudi hapa basi bila shaka paro pano nyumbani kupatana na babake stare kama hiyo. Nazo nchi zote mbili India na Uingereza zilibakia hapa basi kuwa na uhusiano mwema. Mwanzo hatimaye warudi wakasema ile damu imepatikana. Hata hivyo naye babake jamaa wetu aliweza kuenjoy zaidi. Mbali na kupata jamaa wetu hakudedia kwa uhai, babake alifurahia zaidi kupata habari kwamba na kwetu mwenye aliweza kumuua Colonel Nanda, Colonel Vire Nanda, yani mwenye aliweza kuua bradhake hapa basi Rajavia, pia yeye ameweza kuuawa. Mzee akafurahia zaidi kusikia mtoto wake Vire Nanda, yani Colonel Vire Nanda amefanywa revenge, na akapata furaha tena sana tena zaidi kupata Rajavia ako uhai. Rajavia akarudi nyumbani na kwa tayari ameshamuua Omar Zafar, na kuwa already amemrevengea Colonel Vire Nanda. Akirudi kukaa basi manyumbani na wazazi wake hapa Bishra Mark Cheki, utikano bado akibakia kuishi maisha mazuri na yule mpenzi wake kwa jina la Harin Sahani. Jamaa wetu, jamaa wetu Rajivia, it's a mission accomplished. Na furaha tele kule manyumbani, hari kadhalika akibakia in love wakiwa na Harin Sahani. All the same, Rajivia, it is a mission fully accomplished. Mission fully accomplished. Mission ikiwa bishi ni fully accomplished. Stara kama hiyo hapa bishi na Mark Cheki, naona bishi, naona bishi nalo picture tu mwisho mwisho. Akubishi ni wako Manserecta top ranking DJ, ranking Afro amigos, the Indian Guru.